rais, mimi ulinipatia kiti kule Senate, kiti ya housing, na sisi tunasema manyumba ijengwe Kiambu ndio hawa vijana wapate kazi, na tunaomba gavana wa Kiambu, vile manyumba italetwa Kiambu, haki ya nani usikatae, haki ya nani usikatae, haki ya nani usikatae, zipitishwe ndio watu wetu wa Kiambu wapate kazi. Asanteni sana, gaiwamu ya muradhi, asanteni sana. Tuko na mama wetu wa kaunti, mama Anwa Murada anasalimia. Gedhoraia, tumeamua tunaenda mbele. Gedhoraia hapa kuwahimiza ya kwamba kwa kichwa wale ambao hawajapata soko tunawawekea mamvuli kutoka kwa GAF ambayo tumepewa na serikali ya William Ruto. Tuweke masufuria chini, tufanye kazi, tuweze kuendelea. Mahindi na sisi wote tumerudi kwa kazi. Tuko pamoja na president, tuna support president, tuko na mama kaunti, tuna support kazi yake. Asanteni. Haya, tuko na MCA wetu anaitwa Zak hapa, mpigeni makofi. Na tuko na Dona MCA wetu wa ngambo hiyo. Wewe MCA, sema tu jambo moja, sema salamu. Hai! Gedhorai! Asante sana Your Excellency juu ya soko. Mungu akubariki sana. Haya, na huyu Dona, mega moja, salimiana. Wakati Dona anazungumza. Gedhorai oya! Tulisema mboka ni mboka, wera ni wera, kazi ni kazi. Asante. Bas, niko hapa na wabunge wetu jameni. Niko na mbunge Kahangara wa kutoka kule Lari, mpigeni makofi. Niko na huyu mrembo anaitwa Nyamo kutoka Nairobi, mpigeni makofi. Karobia kutoka hapa Kiambu, mpigeni makofi. Baba yao Waitito yuko area, ndiye alianzisha pamoja na sisi hiyo soko. Tuko na Moses Kuria ambaye ni waziri wetu wa mambo ya masoko na biashara na investment. Tuko hapa na Modongo wa Roiro ambaye ni CAS wetu, Bwana Mwaura Modongo wa Roiro. Tuko na Simon hapa. Tuko na speaker wetu wa Kiambu, jameni mpigeni makofi. Mama Mwiko yuko area na hawa viongozi wengine, na Alice Wahome ambaye ni waziri wetu wa maji yuko area, pigeni makofi. Basi haya, munasema tujenge BRT hapa na reli. Haya, nimekubali mambo ya reli. Basi watu wa Gedhorai, nimeshukuru sana jameni, na mimi nitarudi hapa kwa mambo ya County Aggregation Park ambaye tutajenga hapa Ruiru ya kukusanya mazao yenu, tufanye value addition, ndio tuongeze pesa inaenda kwa mfuko ya wananchi na wakulima. Asanteni sana watu wa Ruiru, mwadhani ya muradhime, Mungu awabariki sana. Thank you very much. God bless you.
Githurai woye! Githurai woye! Andũ a Githurai, inyuĩ anga mũtire itherũ. B. Mheshimiwa Rais, wewe umetengeneza mfumo mpya hata wa masomo ya universities. Hiyo maendeleo Mheshimiwa Rais, ndio watu wote watakumbuka miaka mingi. Na ya mwisho, andũ a Githurai mwekuo. Nĩ mũraiguire andũ arĩa marenda atĩ twarie. Inyuĩ nĩ mũrenda mwario kana mũtirenda? Munataka mazungumzo ama hamtaki? Munataka dialogue ama hamtaki? Wenye hatutaki watatuonyesha rais wetu. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nitume ujumbe kwa wale wapinzani wetu. Sisi kama Kenya Kwanza hatutaalao kitu inaitwa Handshake. Hakuna watu wataingia katika serikali kwa sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii, wewe songesha hii gari mbele kidogo hapo. Wananchi wasikie maneno. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii, watu wa Githurai, kwa sababu nimesimama hapa mara nyingi. Nichukue nafasi hii ya kwanza kuleta shukurani zangu kwa watu wa Githurai na watu wa Kiambu kwa sababu ya kura zenu. Mimi nasema asante sana jameni. Shukuru sana. Tuliomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, wakatupatia ushindi. Mimi nataka niwaambie Githurai na Kiambu asante sana. Na mnajua tulikubaliana na nyinyi ya kwamba baada ya uchaguzi kazi itaendelea, kitendawili haitaanza. Ama tulikubaliana namna gani? Si tulisema kazi ndio itaendelea na kitendawili haitaanza? Hata kitendawili ya maandamano nimesema haitaendelea tena. Tunaelewana jameni? Na ndio leo nimefika hapa. Munajua hapa tuko na soko pale, sawa? Na leo nimefika hapa mambo mawili niliwaahidi wakati nilisimama hapa. Niliwaambia hapa Githurai hakuna maisha, na niliwaambia tutakamilisha miradi ya maji ambayo itasaidia watu wa Githurai, watu wa Mwihoko, watu wa Mweki, na tutahakikisha kwamba sehemu hii yote iko maji ya kutosha. Mimi nasimama hapa leo kwamba kwa miezi 8 imepita, hiyo kazi yote tumefanya, na leo tumefika hapa kutangaza rasmi ya kwamba watu wa Githurai sasa watakuwa na maji nyumbani na watakuwa na maji hapa katika tauni hii. Na tumesema hivi kwa sababu hapa ni sokoni na mumekuwa mkinunua maji. Ile mtungi ya 20 liters mumekuwa mkinunua shilingi 20. Kuanzia leo mutanunua na shilingi 3. Nyinyi mnanielewa? Ile mtungi ya shilingi 20 sasa itaanza kuuzwa hapa na 3 bob. Nyinyi mnanielewa? Na maji yenu tunataka sasa kusukuma iende nyumbani. Nimeambia Waziri Alice Wahome na yuko hapa ya kwamba sasa tumepata milioni ingine 500 ya kupeleka maji katika manyumba ya wananchi katika sehemu hii ya Githurai na sehemu ya Mwiki na sehemu ya Mwihoko, kwa sababu tunataka kila mwananchi apate maji kwake. Ndio watu watumie maji safi, tusitumie maji ambayo inaweza kutuletea magonjwa. Tumekubaliana watu wa Githurai? Vile vile niliwaambia tutakamilisha maji ya kutoka Karemenu iende Juja, iende kule iende Ruto, na hiyo maji tunataka kidogo itafika kule Nairobi. Lakini kabla haijafika Nairobi lazima tumalizane na watu wa Kiambu wakunywe maji ya kutosha. Vile vile mimi narudi hapa kwa sababu wakati tulitembea Witeithie tukaenda mpaka Thika, watu wa Thika wakasema ile maji ya kutoka kule Karemenu haijafika Thika. Mimi nataka niwatangazie watu wa Thika ya kwamba nitakuja hapa kusukuma hiyo maji
tumepata pesa bilioni 4 ya kupeleka maji Witeithie, Thika mpaka ifike kile sehemu ndio watu wa Kiambu wote wapate maji. Neguo kana tiguo. Tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mbali na maji tumekuja leo hapa. Hii soko ambayo tumekamilisha. Sasa mimi nataka nimwambie bwana wa matangi, ndani ya wiki mbili wananchi wameingia kwa ile soko, wanafanya biashara kule. Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka pia niwatangazie watu wa Githurai. Najua ile soko ni kidogo. Wafanya biashara hapa ni wengi, si ni kweli? Tuseme tu ukweli. Ile soko haiwezi tosha. Si ndio? Ni kidogo. So hapo tuko na ardhi, na hata hii nyumba hii imeandikwa cooperative tumenunua. Tunataka kujenga sasa soko kubwa kuanzia hapo mpaka ishikane na ile. Na mimi namwambia bwana Hinga na bwana Njeru ambaye ni waziri wetu wa hapa ambaye anasimamia mambo ya housing. Na bwana Hinga yuko hapa, huyo mtu wako na kilo mingi yako hapo. Huyo mngwana nimemwambia ndani ya mwezi moja wawe wametangaza kandarasi ya kujenga phase 2 ya hiyo Githurai soko ambayo tumefungua leo. Na waziri, mtafute mtu wa kandarasi ambaye atajenga soko hiyo kwa mwaka moja peke yake iwe imekamilika, ndio turudi hapa. Wale wafanyabiashara watapata nafasi katika ile soko kubwa, pia tutaongezea hawa katika soko hii hapa chini. Na mimi nataka niwaeleze pia watu wa Kiambu, muliona wiki hii tumetangaza soko ingine 400 Kenya. Na hapa Kiambu tutawajengea soko ingine 15, kwa sababu mimi nilikubaliana na kina mama mboga ya kwamba kazi ni kazi. Na haitawezekana kwamba watu wengine wanafanya kazi mahali kuna usafi, mahali kuna taa, mahali kuna maji, na wengine wanafanya biashara juu ya jua. Tumekubaliana? So hapa Kiambu tutawajengea soko ingine 15, na tayari tumetangaza kandarasi kwa sababu wera ni wera. Neguo, ama tulikubaliana namna gani? Ndio tumetangaza hiyo kandarasi. Mimi vile vile niliwaambia watu wa Kiambu, nimeona mko na mjengo hapo. Haya. Mutanipatia, naona mmefanya bidii. Sawa? Haya, wewe tafutia hawa vijana 1,100 wanipatie hiyo duka. Hiyo nini? Basi. Vile vile mimi niliwaambia ya kwamba maneno ya Fuliza tutapambana nayo. Nyinyi watu wa Kiambu, mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu hapa Kiambu maneno ya Hustler Fund, hapa Hustler Fund tumekubaliana hapa Kiambu watu ambao wamechukua pesa ya Hustler Fund ni watu 1,200,000, na mumechukua pesa shilingi bilioni 3. Na nyinyi watu wa Kiambu ni watu wa maana sana, kwa sababu kwa watu wote ambao wamechukua Hustler Fund, watu wa Kiambu ndio wanalipa kuliko watu wengine wote. Pongezi watu wa Kiambu, nyinyi ni watu wa bidii. Watu wa Kiambu 78% wanalipa pesa ya Hustler Fund wakichukua. Sasa mimi niko na habari njema kwenu. Tunaelewana? Kwanza nyinyi watu ambao mnafanya soko hapa, sasa tuko na Hustler Fund phase 2. Ile mlikuwa mnapata kati ya shilingi 500 na shilingi 50,000. Sasa tuko na ya phase 2 ambaye riba iko chini. Nyinyi wafanyabiashara, tunataka sasa tuwapatie pesa. Kina mama mko hapa? Kikundi ya watu 10, 20, 30 tunawapatia kati ya 20,000 na shilingi 1,000,000. Nyinyi mko tayari kujipanga? Mko tayari kujipanga? Na mimi niko tayari na pesa. Tupunguze ikuje chini. Haya, sasa nyinyi mlikuwa mnalipia interest ya karibu 300%. Sasa tumeteremusha mpaka 8%. Na kama mnataka iteremuke tena, mniongeleshe kando.
ndio nijue vile nitafanya. Si namna hiyo? Sasa sikizeni. Sasa wewe, wacha mimi nikueleze. Mtu ya Githurai, unataka unisikize? Ile sasa ya awamu ya pili, hii ambayo inaitwa ya vikundi ya kuendesha biashara. Mumesikia tutawapatia kati ya 20,000 na shilingi 1,000,000 kwa kikundi. Nyinyi mko tayari na kuchukua hiyo pesa? Mtajipanga kwa vikundi? Vijana mtajipanga kwa vikundi? Kina mama mtajipanga kwa vikundi? Sikizeni. Iko kashida tu kadogo kwamba sasa wewe nikwambie, unajua kuna watu hapa mimi nawaangalia kwa macho. Kuna watu walibeba pesa ya Hustler Fund ile ya kwanza na wakaenda wakiendanga, na mimi nawaona wako hapa Sasa wewe, wacha nikueleze. Sasa sikia, wacha nikufanyie hesabu. Wacha niwafanyie hesabu. Sasa tuko tayari kupatia wewe kwa kikundi 20,000 mpaka shilingi 1,000,000 kwa kikundi. Si ndio? Lakini kabla hatujakupatia 20,000 wewe, ile 500 ulichukua ama 1,000 ulipe kwanza. Ama mnasemaje? Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Githurai, hata kama wewe ni mtu wa hesabu kiasi gani, wewe umechukua 500, umetoroka naye. Unafikiri mimi nitakupatia 20,000? Si lazima ulipe 500 kwanza? Maneno ni kwa mpango bwana. Kama nyinyi, kama wewe unafikiri unanipangia na mimi unafikiri mimi nalala, si lazima nipange hata mimi naye. Sijui kama tumekubaliana. Mtalipa ndio muweze kuchukua pesa zaidi muendeshe biashara. Wale wanasema tutalipana tukiendelea, nione kwa mkono. Vile vile mimi nataka niwaambie, tumekubaliana ya kwamba watoto wetu lazima wasome shuleni. Si tulikubaliana? Ndio sababu mnajua mimi nimeweka pesa ya kuajiri walimu. Hapa Kiambu kwa miezi 6 imepita tumeajiri walimu 1,600 Kiambu County. Na Kenya mzima tumeajiri walimu 55,000 kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Watu wa Kiambu, mimi nataka niwaeleze, mahali ya usawa, mahali ambayo Kenya itakuwa sawa, mahali mtoto wa rais na mtoto wa mama mboga watakuwa sawa ni kwa mambo ya elimu. Na ndio tunaweka pesa nyingi kwa mambo ya elimu, ndio watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Tunaelewana? Ya tatu, tulipatana tukasema lazima tupunguze gharama ya maisha. Lazima tupunguze gharama ya chakula. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Na ndio niliwaambia tutapunguza gharama ya mbolea. Mbolea ilikuwa inauzwa last year 7,000. Sasa tumepunguza mbolea kutoka 7,000 mpaka shilingi 3,500 mwaka huu. Mimi natangaza nikiwa hapa Githurai leo, tukienda mbele kuanzia wiki hii, mbolea tena tunapunguza kutoka shilingi 3,000 mpaka shilingi 2,500. Kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba tunawasaidia wakulima wetu wazalishe chakula, ndio bei ya unga iteremuke. Ni kwa sababu tumesaidia wakulima. Mimi nataka niwaulize, si mnajua unga inatoka kwa mahindi? Na mnajua mahindi inatoka shambani? Kwani mahindi inatoka sokoni? Si mahindi inatoka shambani? Na ili tuhakikisha kwamba tuko na chakula ya kutosha ni kusaidia mkulima. Mimi nawashukuru wakulima wa Kenya. Wakulima wa Kenya wamefanya kazi mzuri mwaka huu, hata mkiona sehemu yote ya Kenya, kwa sababu tuliwasaidia na mbolea. Wakulima wamefanya bidii. Mwezi moja, mwezi mbili ijayo tutakuwa na chakula ajabu katika taifa letu la Kenya, kwa sababu ya bidii ya wakulima wetu na usaidizi wetu na Mungu ambaye ametusaidia na mvua. Tuko pamoja jameni? Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sababu unajua wale wengine ambao wale watu wa story mingi ati wanatuambia kupunguza gharama ya unga, ati lazima uvae sufuria kwa kichwa, ati na ufanye maandamano. Mimi nauliza nyinyi watu wa Githurai, hata kwa dawa ama kwa uganga ama kwa uchawi, ukivaa sufuria kwa kichwa bei ya unga itabadilika?
Sio ni mambo ya upuzi. Mimi nataka niwahakikishie hiyo mpango tutakuwa nayo ya kuzalisha chakula, tuondoe aibu ya njaa, na niliwaahidi, na hiyo kazi tutafanya na bidii. Hapa tuko na vijana wengi hawana ajira, ni kweli ama si kweli? Vijana wa Githurai muko? Vijana wa Githurai muko? Mimi niliwaambia ya kwamba tutakuwa na mpango ya ajira ya hawa vijana. Na mimi vijana nataka munisikize kwa makini. Vijana muko? Tuko na mpango, na ndio niliwaambia tutaweka mpango kamili. Hapa Kiambu tunataka kujenga nyumba kati ya 20,000 na 50,000, na tunahitaji vijana karibu 100,000 watakaotusaidia katika ujenzi wa manyumba. Tayari tumepitisha katika finance bill na tuko sasa na pesa ya ujenzi. Na mimi nataka niwaambie mpango ya housing sio sana mambo ya nyumba, ni sana mambo ya ajira ya hawa vijana. Vijana muko tayari tufanye hiyo kazi pamoja? Muko tayari? Kazi ya plumbers mtafanya, ya electricians mtafanya, ya carpenters mtafanya, ya masons mtafanya, ya hiyo ingine yote mtafanya. Si tulisema kazi ni kazi? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Muko tayari na kazi ile itapatikana? Tuko pamoja? Ya pili, tumesema vile vile katika mambo ya mtandao tunatengeneza digital jobs, na tumesema tutaweka ICT hub katika kila ward ya taifa letu la Kenya. Ndio hawa vijana tuwapange na ajira ambayo inaitwa digital jobs. Vijana mkae chonjo, mkue tayari, kwa sababu hiyo kazi tunataka tufanye pamoja na nyinyi. Watu wa hapa tunaelewana? Githurai tunaelewana? Vile vile mimi nataka niwahakikishia kwamba hiyo kazi yote tutafanya kwa ushirikiano, na mimi nataka niwahakikishia kwamba Kenya itakuwa ni nchi ya sheria. Wale watu ambao walikuwa wanatuletea fujo, mimi nimewaambia, na mimi nataka tukubaliane na Wakenya wote, hakuna mtu awe mrefu mfupi wa chama hii ama wa chama ile ataendesha mambo ya vita katika taifa letu la Kenya. Mambo ya kupiganisha vijana wetu, ati viongozi wanatoa pesa ati kulipa vijana wachukue mawe, wapigane, wapige polisi, waharibu mali ya umma, waharibu biashara ya watu. Hiyo haitafanyika tena katika taifa letu la Kenya. Na nimewaambia wale watu wa upinzani, that will not happen again in the Republic of Kenya. Watu wa Githurai, ama mnataka watu watuharibie biashara? Hapana. Hiyo tumekataa. Na wafanya ile wanataka, lakini mambo ya vita hapana. Ama namna gani? Sisi ni nchi ya demokrasia. Sisi ni nchi tunafuata sheria. Sisi ni nchi ya amani. Na hivyo ndivyo tutakaa kama wananchi wa taifa letu la Kenya. Maneno hiyo ingine yote, na tumewaambia ile vitisho walikuwa naye ati ndio wapate serikali nusu mkate, haitafanyika tena. Haiwezekani. Sijui kama tunaelewana. Na hawa watu nitawakalia ngumu. Bana. Ama namna gani? Si ndio? Kwani mtu ambaye anataka kuharibu biashara ya mwingine anapembelezwa? Bana. Nitawakalia ngumu sana hiyo watu wakwendi. Sijui kama tumeelewana jameni. Nego. Neturaiguithania. Tunakubaliana? Hiyo ndio barabara. Si kila mtu afanye biashara jameni. Sisi tungangane, tutafutie hawa vijana ajira, tupange biashara, tupange uchumi, Kenya iende mbele. Mambo ya vita no. Haya, mimi nimemaliza na story yangu. Sasa simunajua mimi niko na mtu yangu ya kunisaidia. Hii kazi mlinipatia. Mnajua mtu anaitwa Rigiji? Mnajua mtu anaitwa Rigiji? Si huyu mtu ni mtu ya kusema ukweli. Haya Rigiji, wewe zungumza na mtu.
Nĩ mwake na nĩ kuona njamba itũ mũthamaki witũ nĩ inyuĩ mwethurĩire kwenda ka kũringĩrĩrio rais wetu wa Jamhuri ya Kenya. Hapa Githurai ndio mlango wa kuingia katika Mlima Kenya, na ningetaka nichukue nafasi hii kushukuru watu ya Githurai na Ruto kwa mkaribisha rais wetu katika ziara yake ya siku 5 katika hapa Mlima Kenya. Na watu wetu wa Githurai, kwa niaba ya huyu rais wetu na mimi na timu yetu, tunataka tuseme asanti kwa vile mlimpigia huyu rais wetu kura. Na mimi ningetaka kumhakikishia rais wetu amepanga kazi vizuri na nyinyi mtakuja kufurahia. Na sisi tukiwa pale, kazi yetu ni kumsaidia huyu rais. Na huyu rais sisi tunakaa na yeye pale. Mtu yeyote atajaribu kucheza na yeye, mimi na hao Kimani Ichungwah, Ndindi Nyoro, huyu King'ara tumekaa chonjo. Neguadwa ito. Jabaneno. Tumeragire. Na rais hapa, watu hapa Mlima Kenya walikuchagua wewe na wakakupatia kura zao zote. Wamesema kwa kauli moja, mambo ya handshake hawataki. Mumekataa handshake? Wangapi wanasema hakuna handshake? Rais wetu, wewe ni mchapakazi. Tulikuchagua kwa sababu tunakuamini, kwa sababu uko na mpango na uko na maono ya kubadilisha maisha yao watu ya kawaida. Na kwa hivyo watu ya Githurai, nyinyi nauliza nyinyi kwa heshima, tumuunge huyu rais wetu mkono, tushikane, tukue na mapenzi na watu ya hapa Mlima Kenya, tuunge huyu rais wetu mkono kuanzia leo 2027 mpaka huko mbele. Tumekubaliana? Ni ado igana mara ugatonyitire rais wetu monyitire. Harambee! Asanteni sana wangwana wa Githurai. Haya, Wakenya wa Githurai, oye! Hebu punga mkono nione kama muko. Sisi tunasema kwa kitu kimoja. Demokrasia ilitendeka. Na leo ni tarehe 5 mwezi wa August. Tumekaribia mwaka moja kamili tangu tupige kura. Sisi tulichagua nani kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Tulichagua nani? Basi wale wengine wakome, kwa sababu juhudi ya Mheshimiwa Ruto sahihi kama rais ni kufufua na kurekebisha uchumi wa taifa la Kenya. Asanteni sana, tushikane, tutembee pamoja na tudumishe amani. Asante sana. Haya, wacha nipatie gavana wetu wa Kiambu hapa, Bwana wa Matangi. Haya. Wana Kiambu hamjambo? Wana Githurai hamjambo? Tusalimiane kwa hewa. Haya, asante rais wetu. Tunataka, asante. Mwafrika ataongea. Your Excellency. Mwafrika wewe pita pande hii. Haya, Mwafrika ako hapa. Your Excellency, sisi tunataka tukukaribisha hapa kwetu Kiambu, tukukaribishe Githurai, Your Excellency, na tunasema tunashukuru sana Your Excellency. Umekuja, umetupatia soko, ulituahidi soko. Umetuletea maji, ulituahidi maji, Your Excellency. Mimi nataka niseme Your Excellency, sisi kama vijana wa hapa Githurai tunashukuru pia. Umesema ya kwamba kazi itarudi kwa mkono yetu kupitia hiyo miradi yako. Nataka kama governor, Your Excellency, nikuhakikishie ya kwamba hapa Kiambu tuko na wewe moja kwa moja. Na miradi hizo zako zote, Your Excellency, sisi tunakuunga mkono. Na niwaambie wana Kiambu, huyo mradi wa soko, Your Excellency, phase 2 tutafanya hapa, na vijana wenye umetuahidi watapata kazi, vijana wa hapa. Maji, Your Excellency, hapa maji, Your Excellency, kule mbele tumekuwa na shida. Tunasema asanti kwa hiyo maji umetuletea.
kwenye mambo yetu ya agenda ya housing, Your Excellency, nataka nikuhakikishie kama governor ya kwamba sisi na mimi tuko nyuma yako, na nikupe ahadi kufika hii wiki inakuja tutaanza hiyo kazi ya kujenga tukishirikiana pamoja na wizara, Your Excellency. Na ya mwisho, Your Excellency, ni kuombe kwa vile sisi tuko na soko mingi, ni kuombe tu kwa kunyenyekea, ni kuombe kwa vile vijana wetu wengi wako kwa mitaa tofauti, zile soko tu 20 litanyenyekea sana, ni kuombe utupe hiyo soko 20, Your Excellency. Na mimi niko na soko 13, alafu ndio watu wetu wakuwe sawa sawa. Hiyo ndio lombi langu, Your Excellency, ndio sisi Kiambu tukuwe sawa sawa. Haya, watu wetu tumemkaribisha rais. Hebu tuone mkono ya Wanagithurai, tunasema tuko pamoja na rais wetu. Asante sana, Your Excellency. Haya, tuko na leader wetu wa majority anaitwa Kimani Ichungwah. Githurai neinyue no munyitereire ni mwake igua horo ni murenda nusu mkate handshake ni murenda. Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Githurai wanasema wamekusikia, na sababu uliniuliza niongoze ile komiti ya mazungumzo, nataka nikuhakikishie venye watu wa Kiambu na Githurai wanasema mambo ya nusu mkate, mambo ya handshake, hiyo hata hiyo kitu wanaita inclusivity. Inclusivity is another name ya handshake. Na nimewaambia nikiongoza mimi naenda hapo kuwaambia nusu mkate na handshake hakuna. Watu wa Githurai mumeamua hivyo. La pili, Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwa ile maendeleo unatuletea Kenya na hasa hapa kwetu nyumbani Kiambu. And we want to promise you, Excellency, as you have said, violence, anarchy and bloodshed shall never again in this country be a means of transacting our political discussions and our political discourse. And even as we walk into the negotiations with our friends in Azimio, we want to tell them that we are discussing on how to end violence in our politics. We will discuss how they will accept election results. Si ndio watu wa Githurai? Tukifika kwa meza niwaambie rais ni nani? Ati rais ni nani? Rais ni nani? Hapo kwa haya machache, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie yale mazungumzo ambayo tutazungumza ni mazungumzo ambayo inawahusu wa Kenya. Hakuna mazungumzo tutazungumza inayohusu kugawa serikali ama inayohusu watu binafsi na mambo yao na mafamilia yao. Kwa haya machache, Mheshimiwa Rais, asante. Haya, niko na muungano mwingine anaitwa Ndende. Zote wamesema kwa kauli moja mambo ya handshake hawataki. Mumekataa handshake? Wangapi wanasema hakuna handshake, hakuna handshake, hakuna handshake? Haito katika hapa Mlima Kenya. Na watu wetu wa Githurai, kwa niaba ya huyu rais wetu na mimi na timu yetu, tunataka tuseme asanti kwa vile mlimpigia huyu rais wetu kura. Na mimi ningetaka kumhakikishia rais wetu amepanga kazi vizuri na nyinyi mtakuja kufurahia. Na sisi tukiwa pale, kazi yetu ni kumsaidia huyu rais. Na huyu rais sisi tunakaa na yeye pale. Mtu yeyote atajaribu kucheza na yeye, mimi na hao Kimani Ichungwah, Ndende Nyoro, huyu King'ara, tumekaa chonjo. Neguadwa ito. Jabareno. Tumeragire. Na rais hapa, watu hapa Mlima Kenya walikuchagua wewe na wakakupatia kura zao zote. Wamesema kwa kauli moja mambo ya handshake hawataki. Mumekataa handshake? Wangapi wanasema hakuna handshake, hakuna handshake, hakuna handshake? Rais wetu, wewe ni mchapakazi. Tulikuchagua kwa sababu tunakuamini, kwa sababu uko na mpango na uko na maono
ya kubadilisha maisha yao watu ya kawaida. Na kwa hivyo watu ya Githurai, nyinyi nauliza nyinyi kwa heshima, tumuunge huyu rais wetu mkono, tushikane, tukue na mapenzi na watu ya hapa Mlima Kenya, tuunge huyu rais wetu mkono kuanzia leo 2027 mpaka huko mbele. Tumekubaliana? Ni ando igana mara ukatonyitire rais wetu mwenyewe. Harambee! Asanteni sana wangwana wa Githurai. Haya, Wakenya wa Githurai, hoye! Hebu punga mkono nione kama muko. Sisi tunasema kwa kitu kimoja. Demokrasia ilitendeka. Na leo ni tarehe 5 mwezi wa August. Tumekaribia mwaka moja kamili tangu tupige kura. Sisi tulichagua nani kama rais wa Jamhuri ya Kenya? Tulichagua nani? Basi wale wengine wakome, kwa sababu juhudi ya Mheshimiwa Ruto sahihi kama rais ni kufufua na kurekebisha uchumi wa taifa la Kenya. Asanteni sana, tushikane, tutembee pamoja na tudumishe amani. Asante sana. Haya, wacha nipatie gavana wetu wa Kiambu hapa, Bwana wa Matangi. Haya, wana Kiambu hamjambo? Wana Githurai hamjambo? Tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa, tusalimiane kwa hewa. Haya, asante rais wetu. Tunataka, haya, asante. Mwafrika ataongea, Mwafrika ataongea. Your Excellency, Mwafrika wewe pita pande hii. Haya, Mwafrika ako hapa. Your Excellency, sisi tunataka tukukaribisha hapa kwetu Kiambu, tukukaribishe Githurai, Your Excellency, na tunasema tunashukuru sana Your Excellency. Umekuja, umetupatia soko, ulituahidi soko. Umetuletea maji, ulituahidi maji, Your Excellency. Mimi nataka niseme Your Excellency, sisi kama vijana wa hapa Githurai tunashukuru pia. Umesema ya kwamba kazi itarudi kwa mkono yetu kupitia hiyo miradi yako. Nataka kama governor, Your Excellency, nikuhakikishie ya kwamba hapa Kiambu tuko na wewe moja kwa moja, na miradi hizo zako zote, Your Excellency, sisi tunakuunga mkono. Na niwaambie wana Kiambu, huo mradi wa soko, Your Excellency, phase 2 tutafanya hapa, na vijana wenye umetuahidi watapata kazi, vijana wa hapa. Maji, Your Excellency, hapa maji, Your Excellency, kule mbele tumekuwa na shida. Tunasema asanti kwa hiyo maji umetuletea. Kwenye mambo yetu ya agenda ya housing, Your Excellency, nataka nikuhakikishie kama governor ya kwamba sisi na mimi tuko nyuma yako, na nikupe ahadi kufika hii wiki inakuja tutaanza hiyo kazi ya kujenga tukishirikiana pamoja na wizara, Your Excellency. Na ya mwisho, Your Excellency, ni kuombe kwa vile sisi tuko na soko mingi, ni kuombe tu kwa kunyenyekea, ni kuombe kwa vile vijana wetu wengi wako kwa mitaa tofauti, zile soko tu 20 litanyenyekea sana, ni kuombe utupe hiyo soko 20, Your Excellency. Na mimi niko na soko 13, alafu ndio watu wetu wakuwe sawa sawa. Hiyo ndio lombi langu, Your Excellency, ndio sisi Kiambu tukuwe sawa sawa. Haya, watu wetu tumemkaribisha rais. Hebu tuone mkono wa Githurai, tunasema tuko pamoja na rais wetu. Asante sana, Your Excellency. Haya, tuko na leader wetu wa majority anaitwa Kemani Ichungwah. Githurai, neinyue no munyitereire, ni mwakaigua horo, ni murenda nusu mkate, handshake ni murenda. Mheshimiwa Rais, hawa watu wa Githurai wanasema wamekusikia, na sababu uliniuliza niongoze ile komiti ya mazungumzo, nataka nikuhakikishie venye watu wa Kiambu na Githurai wanasema mambo ya nusu mkate,
mambo ya handshake. Hiyo hata hiyo kitu wanaita inclusivity. Inclusivity is another name ya handshake. Na nimewaambia nikiongoza, mimi naenda hapo kuwaambia nusu mkate na handshake hakuna. Watu wa Githurai mumeamua hivyo. La pili, Mheshimiwa Rais, tukushukuru kwa ile maendeleo unatuletea Kenya na hasa hapa kwetu nyumbani Kiambu. And we want to promise Your Excellency, as you have said, violence, anarchy and bloodshed shall never again in this country be a means of transacting our political discussions and our political discourse. And even as we walk into the negotiations with our friends in Azimio, we want to tell them that we are discussing on how to end violence in our politics. We will discuss how they will accept election results. Si ndio watu wa Githurai? Tukifika kwa meza niwaambie rais ni nani? Ati rais ni nani? Rais ni nani? Hapo. Kwa haya machache, Mheshimiwa Rais, nikuhakikishie yale mazungumzo ambayo tutazungumza ni mazungumzo ambayo inawahusu wa Kenya. Hakuna mazungumzo tutazungumza inayohusu kugawa serikali ama inayohusu watu binafsi na mambo yao na mafamilia yao. Kwa haya machache, Mheshimiwa Rais, asante. Haya, niko na muungwana mwingine anaitwa Ndende Nyoro. Githurai woye! Githurai woye! Andũ a Githurai, inyuanga mutire itheru. Nindamurutira ngobia. Niguo mwendete kanda ĩno. Rais wetu, mimi ningetaka kwanza nichukue hii fursa nishukuru sana hawa watu wa Githurai wote, kwa sababu hawa watu wa Githurai walitushikilia sana wakati ya kampeni. Githurai tunyitirira na mugatanyu. Ya pili, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru wewe umechukua mwenendo ya maendeleo. Wewe hata watu wakipiga maneno ya maandamano, wewe umeteremsha bei ya fertilizer, Mheshimiwa Rais. Wewe Mheshimiwa Rais umedouble pesa ya watoto wenye wako universities. Mheshimiwa Rais umetoa vijana wetu kutoka CRB. Mheshimiwa Rais, wewe umetengeneza mfumo mpya hata wa masomo ya universities. Hiyo maendeleo, Mheshimiwa Rais, ndio watu wote watakumbuka miaka mingi. Na ya mwisho, andũ a Githurai mwekuo, nĩ mũraiguire andũ arĩa marenda atĩ twarie? Inyuĩ nĩ mũrenda mwario kana mũtirenda? Munataka mazungumzo ama hamtaki? Munataka dialogue ama hamtaki? Wenye hatutaki watatuonyesha rais wetu. Mheshimiwa Rais, mimi nataka nitume ujumbe kwa wale wapinzani wetu. Sisi kama Kenya Kwanza hatutaalao kitu inaitwa handshake. Hakuna watu wataingia katika serikali kwa dirisha. Hakuna watu watavuja dirisha waingie kwa serikali. Na hata hiyo dialogue, Mheshimiwa Rais, mimi nakuomba, kwa sababu nimesikiza hawa watu wadosi wetu, wewe wachana na hiyo dialogue, tufanye kazi, Kenya iende mbele. Kana ni ati andu aitu? Kana ni ati jeshi? Thengio muno na Ngai amurathime. Asante. Niko hapa na muungwana wa hapa anaitwa Simon Kingara, mbunge wetu wa hapa Ruto. Hamjambo wana Githurai? Hamjambo wana Githurai? Haya, tutulie tuongea nyumbani kidogo. Sasa mimi nataka kumshukuru sana Daktari William Samoei Ruto wakiungana na kiongozi mwenza Rigathi Gachagua, kwa sababu yale wamefanya siku ya leo ni mambo ya ajabu sana. Daktari William Samoei Ruto, maji hapa tulipatia maji kidogo hapa miaka ya 90. Mfereji ya 6 inches ikakatwa pale, na ndio tumekuwa na shida ya maji. Lakini leo umetupatia maji ya mita 1.5. Vile vile nakumbuka daktari, soko ilianza pale Roiro, na wewe ukaanza soko hapa Githurai na umeifungua.
Kwa hivyo ni kushukuru, na kuna kadeni kidogo daktari, kuna kadeni kidogo. Wewe ulitujengea classes 5 pale Mweki, unakumbuka? Alafu ukakatazwa kujenga ikabaki 5. Tafadhali jengea wao wazazi hizo 5 tafadhali. Kwa haya mengi ni kushukuru sana, niseme maendeleo itaendelea, na niwashukuru watu wa Loiro kwa kubali kuja. Watu wa Loiro oye! Haya, ni kweli nilikuja pale shuleni. Ngoja Mwafrika ataongea. Nilikuja kweli na huyu Simon Kingara pale shuleni. Na pale hiyo shule iko na watoto wengi sana. Na mimi nataka nikubaliane na wewe mheshimiwa ya kwamba pale inahitaji madarasa. Mimi nitakusaidia na shilingi milioni 5 uanze utengeneze shule, uongeze madarasa 5. Na isipotosha urudi kwangu. Si ndio? Haya, wewe Mwafrika. Huyu mbunge wetu wa kutoka hapa. Haya, asante. Mheshimiwa Rais pamoja na makamu wa rais na ujumbe ambao umeandamana nao kwenda Mount Kenya. Watu wa Githurai wote wako hapa kukufungia mkono wa heri jema kwa hii safari ya kwenda Mount Kenya. Mheshimiwa Rais, watu wa Githurai wanasema ya kwamba wewe na makamu wa rais mnatosha na waliwachagua. Kwa hivyo watu wa Githurai wanasema ya kwamba hawataki joyraider katika uongozi wako. Mheshimiwa Rais, upande ile wa Githurai ama Roysambu, tunakushukuru kwa sababu ya shule ya Roysambu Primary ambaye ulijenga. Ulisema ya kwamba within 60 days tujenge darasa 30. Asante sana mtukufu Rais. Thank you very much na karibuni sana wakati mwingine. Asante. Haya, tuko na seneta wetu Karombo Wadangwa. Githurai. Mheshimiwa Rais, sisi tunakushukuru, umetufungulia soko. Ile kitu ningekuomba, hii soko utuwekee wifi. Ndio hawa watu wa Githurai wapate wifi for free. Si mambo ndio hayo? Mheshimiwa Rais, mimi ulinipatia kiti kule Senate, kiti ya housing. Na sisi tunasema manyumba ijengwe Kiambu, ndio hawa vijana wapate kazi. Na tunaomba gavana wa Kiambu, vile manyumba italetwa Kiambu, haki ya nani usikatae. Haki ya nani usikatae. Haki ya nani usikatae. Zipitishwe ndio watu wetu wa Kiambu wapate kazi. Asanteni sana. Gaiwamu ya mradhi, asanteni sana. Tuko na mama wetu wa kaunti, Mama Anwa Murada anasalimia. Githurai! Tumeamua tunaenda mbele. Githurai hapa kuwahimiza ya kwamba kwa kichwa wale ambao hawajapata soko tunawawekea mamvuli kutoka kwa GAF ambayo tumepewa na serikali ya William Ruto. Tuweke masufuria chini, tufanye kazi, tuweze kuendelea. Mahindi na sisi wote tumerudi kwa kazi. Tuko pamoja na president. Tuna support president. Tuko na mama kaunti. Tuna support kazi yake. Asanteni. Haya, tuko na MCA wetu anaitwa Zak hapa, mpigeni makofi. Na tuko na Dona MCA wetu wa ngambo hiyo. Wewe MCA, sema tu jambo moja, sema salamu. Githurai! Asante sana Your Excellency juu ya soko. Mungu akubariki sana. Haya, na huyu Dona, mega moja, salimiana. Wakati Dona anazungumza. Githurai oya! Tulisema mboka ni mboka, wera ni wera, kazi ni kazi. Asante. Basi, niko hapa na wabunge wetu jameni. Niko na mbunge Kahangara wa kutoka kule Lari, mpigeni makofi. Niko na huyu mrembo anaitwa Nyamo kutoka Nairobi, mpigeni makofi. Karobia kutoka hapa Kiambu, mpigeni makofi. Baba yao Waitito yuko area, ndiye alianzisha pamoja na sisi hiyo soko. Tuko na Moses Kuria.
ambaye ni waziri wetu wa mambo ya masoko na biashara na investment. Tuko hapa na Modongo wa Roiro ambaye ni CAS wetu, Bwana Mwaura Modongo wa Roiro. Tuko na Simon hapa. Tuko na speaker wetu wa Kiambu, jameni mpigeni makofi. Mama Mwiko yuko area na hawa viongozi wengine, na Alice Wahome ambaye ni waziri wetu wa maji yuko area, pigeni makofi. Basi haya, munasema tujenge BRT hapa na reli. Haya, nimekubali mambo ya reli. Basi watu wa Githurai, mshukuru sana jameni, na mimi nitarudi hapa kwa mambo ya County Aggregation Park ambaye tutajenga hapa Ruiru ya kukusanya mazao yenu, tufanye value addition, ndio tuongeze pesa inaenda kwa mfuko ya wananchi na wakulima. Asanteni sana watu wa Ruiru, Mwathani amuradhime, Mungu awabariki sana. Thank you very much. God bless you. Waito muriega. Mwathani agocwo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mnisalimie jameni namna hiyo kwa mkono. Asanteni sana. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii, wewe songesha hii gari mbele kidogo hapo, wananchi wasikie maneno. Kwanza mimi nataka nichukue nafasi hii, watu wa Githurai, kwa sababu nimesimama hapa mara nyingi. Nichukue nafasi hii ya kwanza kuleta shukurani zangu kwa watu wa Githurai na watu wa Kiambu kwa sababu ya kura zenu. Mimi nasema asante sana jameni. Shukuru sana. Tuliomba kura zenu, mkatupatia, mkatuongezea maombi, wakatupatia ushindi. Mimi nataka niwaambie Githurai na Kiambu asante sana. Na mnajua tulikubaliana na nyinyi ya kwamba baada ya uchaguzi kazi itaendelea, kitendawili haitaanza. Ama tulikubaliana namna gani? Si tulisema kazi ndio itaendelea na kitendawili haitaanza? Hata kitendawili ya maandamano nimesema haitaendelea tena. Tunaelewana jameni? Na ndio leo nimefika hapa. Mnajua hapa tuko na soko pale, sawa? Na leo nimefika hapa mambo mawili. Mambo mawili niliwaahidi wakati nilisimama hapa. Niliwaambia hapa Githurai hakuna maisha. Na niliwaambia tutakamilisha miradi ya maji ambayo itasaidia watu wa Githurai, watu wa Mwihoko, watu wa Mweki, na tutahakikisha kwamba sehemu hii yote iko maji ya kutosha. Mimi nasimama hapa leo kwamba kwa miezi 8 imepita, hiyo kazi yote tumefanya, na leo tumefika hapa kutangaza rasmi ya kwamba watu wa Githurai sasa watakuwa na maji nyumbani na watakuwa na maji hapa katika tauni hii. Na tumesema hivi kwa sababu hapa ni sokoni na mumekuwa mkinunua maji, ile mtungi ya 20 liters mumekuwa mkinunua shilingi 20. Kuanzia leo mutanunua na shilingi 3.
Nyinyi mnanielewa? Ile mtungi ya shilingi 20 sasa itaanza kuuzwa hapa na 3 bob. Nyinyi mnanielewa? Na maji yenu tunataka sasa kusukuma iende nyumbani. Nimeambia Waziri Alice Wahome na yuko hapa ya kwamba sasa tumepata milioni ingine 500 ya kupeleka maji katika manyumba ya wananchi katika sehemu hii ya Githurai na sehemu ya Mwiki na sehemu ya Mwihoko, kwa sababu tunataka kila mwananchi apate maji kwake, ndio watu watumie maji safi, tusitumie maji ambayo inaweza kutuletea magonjwa. Tumekubaliana watu wa Githurai? Vile vile niliwaambia tutakamilisha maji ya kutoka Karemenu iende Juja, iende kule iende Ruiru, na hiyo maji tunataka kidogo itafika kule Nairobi, lakini kabla haijafika Nairobi lazima tumalizane na watu wa Kiambu wakunywe maji ya kutosha. Vile vile mimi narudi hapa kwa sababu wakati tulitembea Witeithie tukaenda mpaka Thika, watu wa Thika wakasema ile maji ya kutoka kule Karemenu haijafika Thika. Mimi nataka niwatangazie watu wa Thika ya kwamba nitakuja hapa kusukuma hiyo maji. Tumepata pesa bilioni 4 ya kupeleka maji Witeithie, Thika mpaka ifike kile sehemu ndio watu wa Kiambu wote wapate maji. Neguo kana tiguo. Tunaelewana? Tunaelewana? Vile vile mimi nataka niwahakikishie ya kwamba mbali na maji tumekuja leo hapa hii soko ambayo tumekamilisha. Sasa mimi nataka nimwambie bwana wa Matangi, ndani ya wiki mbili wananchi wameingia kwa ile soko, wanafanya biashara kule. Sijui kama tunaelewana. Mimi nataka pia niwatangazie watu wa Githurai, najua ile soko ni kidogo, wafanya biashara hapa ni wengi, si ni kweli? Tuseme tu ukweli, ile soko haiwezi tosha, si ndio? Ni kidogo. So hapo tuko na ardhi, na hata hii nyumba hii imeandikwa cooperative, tumenunua. Tunataka kujenga sasa soko kubwa kuanzia hapo mpaka ishikane na ile. Na mimi namwambia bwana Hinga na bwana Njeru ambaye ni waziri wetu wa hapa ambaye anasimamia mambo ya housing, na bwana Hinga yuko hapa, huyo mtu wako na kilo mingi yako hapo. Huyo mngwana nimemwambia ndani ya mwezi moja wawe wametangaza kandarasi ya kujenga phase 2 ya hiyo Githurai soko ambayo tumefungua leo. Na waziri, mtafute mtu wa kandarasi ambaye atajenga soko hiyo kwa mwaka moja peke yake, iwe imekamilika, ndio turudi hapa. Wale wafanyabiashara watapata nafasi katika ile soko kubwa, pia tutaongezea hawa katika soko hii hapa chini. Na mimi nataka niwaeleze pia watu wa Kiambu, muliona wiki hii tumetangaza soko ingine 400 Kenya, na hapa Kiambu tutawajengea soko ingine 15, kwa sababu mimi nilikubaliana na kina mama mboga ya kwamba kazi ni kazi, na haitawezekana kwamba watu wengine wanafanya kazi mahali kuna usafi, mahali kuna taa, mahali kuna maji, na wengine wanafanya biashara juu ya jua. Tumekubaliana? So hapa Kiambu tutawajengea soko ingine 15, na tayari tumetangaza kandarasi kwa sababu wera ni wera. Neguo, ama tulikubaliana namna gani? Ndio tumetangaza hiyo kandarasi. Mimi vile vile niliwaambia watu wa Kiambu, nimeona mko na mjengo hapo. Haya. Mutanipatia, naona mmefanya bidii. Sawa? Haya, wewe tafutia hawa vijana 1,100 wanipatie hiyo duka. Hiyo nini? Basi. Vile vile mimi niliwaambia ya kwamba maneno ya Fuliza tutapambana nayo. Nyinyi watu wa Kiambu, mimi nataka niwashukuru sana kwa sababu hapa Kiambu maneno ya Hustler Fund, hapa Hustler Fund tumekubaliana.
hapa Kiambu watu ambao wamechukua pesa ya Hustler Fund ni watu 1,200,000 na mumechukua pesa shilingi bilioni 3. Na nyinyi watu wa Kiambu ni watu wa maana sana, kwa sababu kwa watu wote ambao wamechukua Hustler Fund, watu wa Kiambu ndio wanalipa kuliko watu wengine wote. Pongezi watu wa Kiambu, nyinyi ni watu wa bidii. Watu wa Kiambu 78% wanalipa pesa ya Hustler Fund wakichukua. Sasa mimi niko na habari njema kwenu. Tunaelewana? Kwanza nyinyi watu ambao mnafanya soko hapa, sasa tuko na Hustler Fund phase 2. Ile mlikuwa mnapata kati ya shilingi 500 na shilingi 50,000. Sasa tuko na ya phase 2 ambaye riba iko chini. Nyinyi wafanyabiashara, tunataka sasa tuwapatie pesa. Kina mama mko hapa? Kikundi ya watu 10, 20, 30 tunawapatia kati ya 20,000 na shilingi 1,000,000. Nyinyi mko tayari kujipanga? Mko tayari kujipanga? Na mimi niko tayari na pesa. Tupunguze ikuje chini. Haya, sasa nyinyi mlikuwa mnalipia interest ya karibu 300%. Sasa tumeteremusha mpaka 8%. Na kama mnataka iteremuke tena, mniongeleshe kando, ndio nijue vile nitafanya. Si namna hiyo? Sasa sikizeni. Sasa wewe, wacha mimi nikueleze. Mtu ya Githurai, unataka unisikize. Ile sasa ya awamu ya pili, hii ambayo inaitwa ya vikundi ya kuendesha biashara. Mumesikia tutawapatia kati ya 20,000 na shilingi 1,000,000 kwa kikundi. Nyinyi mko tayari na kuchukua hiyo pesa? Mtajipanga kwa vikundi? Vijana mtajipanga kwa vikundi? Kina mama mtajipanga kwa vikundi? Sikizeni. Iko kashida tu kadogo kwamba sasa wewe nikwambie, unajua kuna watu hapa mimi nawaangalia kwa macho. Kuna watu walibeba pesa ya Hustler Fund ile ya kwanza na wakaenda wakiendanga. Na mimi nawaona wako hapa. Sasa wewe, wacha nikueleze. Sasa sikia, wacha nikufanyie hesabu. Wacha niwafanyie hesabu. Sasa tuko tayari kupatia wewe kwa kikundi 20,000 mpaka shilingi 1,000,000 kwa kikundi. Si ndio? Lakini kabla hatujakupatia 20,000 wewe, ile 500 ulichukua ama 1,000 ulipe kwanza. Ama mnasemaje? Sasa mimi nataka nikuulize wewe mtu ya Githurai, hata kama wewe ni mtu wa hesabu kiasi gani, wewe umechukua 500, umetoroka naye. Unafikiri mimi nitakupatia 20,000? Si lazima ulipe 500 kwanza? Maneno ni kwa mpango bwana. Kama wewe unafikiri unanipangia na mimi unafikiri mimi nalala, si lazima nipange hata mimi naye. Sijui kama tumekubaliana. Mtalipa ndio muweze kuchukua pesa zaidi muendeshe biashara. Wale wanasema tutalipana tukiendelea, nione kwa mkono. Vile vile mimi nataka niwaambie, tumekubaliana ya kwamba watoto wetu lazima wasome shuleni. Si tulikubaliana? Ndio sababu mnajua mimi nimeweka pesa ya kuajiri walimu. Hapa Kiambu kwa miezi 6 imepita tumeajiri walimu 1,600 Kiambu County. Na Kenya mzima tumeajiri walimu 55,000 kwa sababu tunataka kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Watu wa Kiambu, mimi nataka niwaeleze. Mahali ya usawa, mahali ambayo Kenya itakuwa sawa, mahali mtoto wa rais na mtoto wa mama mboga watakuwa sawa ni kwa mambo ya elimu. Na ndio tunaweka pesa nyingi kwa mambo ya elimu, ndio watoto wetu wote wapate nafasi ya kusoma. Tunaelewana? Ya tatu, tulipatana ya shughuli interest ya 0.02% every month. Interest iko chini. Tunaelewana? Lakini sasa hiyo 1,000,000 kwa kikundi yako, kabla hujapata hiyo 1,000,000, kama ulihepa na ile 500 shillings ama 1,000 ya Hustler Fund ya kwanza, itabidi ulipe. Sasa wewe,
Unafikiri nitakuja kupatia wewe milioni moja na umehepa na shilingi 500? Hata wewe kwa hesabu yako hiyo inawezekana? Si unalipa kwanza ile 500 alafu unakujia milioni moja? Sasa wewe utajipanga vile utajua. Kama unataka kuhepa na 500 shauri yako. Kama unataka kuhepa na milioni shilingi 1000 utakosa milioni moja. Si hiyo hesabu utakuwa umeharibu. So mujipange, tuko tayari na tunataka tuhakikishe hiyo kazi inaendelea. Ya tatu, tumekubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Si hawa vijana ni watoto wetu, tulisema jameni? Na lazima tuwe na mpango kamili. Ndio muliona katika hii budget yenye tumetengeneza juzi. Na mimi nawashukuru watu wa Murang'a, mulinipatia kijana anaitwa Ndindi Nyoro, ndiye amenisaidia kupanga mambo ya budget. Yeye mnanielewa? Yeye ndiye amepanga ile hesabu yote ambayo iko kwa budget. Na katika hiyo hesabu nilimwambia huyu kijana ya kwamba lazima tuwe na mpango ya housing. Housing hapa Murang'a tunataka kujenga nyumba kati ya 20,000 na nyumba 30,000. Na tunataka vijana ambao watatusaidia kufanya hiyo kazi. Na tayari tuko na mahali ya kujenga hizo manyumba. Tunahitaji vijana 30,000 wa Murang'a watakaotusaidia kwa mpango ya housing. Nyinyi vijana mko? Vijana wa Murang'a mko? Mumesikia ni vile nimesema? Nimesema tunahitaji vijana 30,000 wa kutusaidia katika mpango ya housing wapate ajira. Na kwa sababu tulisema kazi ni kazi, wera ni wera. Kazi ikipatikana ya plumbing si mutafanya? Ya electrician si mutafanya? Na ya carpenter si mutafanya? Na ya mason si mutafanya? Na ile kazi nyingine yote mutafanya? Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulisema wera ni wera? Ama ni aje? Muko tayari? Wangwana wa Murang'a muko tayari? Ya pili, tumeweka katika budget kila ward tunaweka ICT hub. Mahali vijana wataenda kusomeshwa vile watafanya ajira katika mtandao. Na ndio sababu tunazungusha mambo ya fiber optic kilomita 1,100 Kenya. Vijana mujipange, kila ward tumekubaliana na hao wabunge. Wabunge watahakikisha there is a ICT hub in every ward, ndio tupange ajira hawa vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Kompyuta itawashinda kufinya? Itawashinda? Na tutakuwa na walimu wa kuwafundisha. So hiyo kazi yote tumepanga kwa sababu lazima tupange ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea katika taifa ambayo vijana wetu wanahangaika. Na nyinyi watu wa boda boda, niko na maneno yenu vile vile. Si niliwaambia tutawashughulikia? Sasa kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 9, sasa tutaanza mpango ya kubadilisha hizi pikipiki zenu. Hii pikipiki ya kutumia petroli, sasa tutawapatia pikipiki inatumia stima. Na bei yake itakuwa bei ya chini. Kupunguza gharama ya wale wanaosafiri na pia wewe upate pesa ya kutosha kwa mfuko. Sasa hii unatumia petroli karibu shilingi 400-500 kila siku. Sasa utakuwa unatumia shilingi 100 kwa stima. Sasa mambo yako itakuwa sawa sawa. Nyinyi watu wa boda mko tayari? Mko tayari? Watu wa boda mko area? Hebu nione watu wa boda ambao wako hapa wako area. Bas, very good. Mtaendelea na hiyo. Ya mwisho, tumekubaliana ya kwamba tunabadilisha mambo ya matibabu. Na tulikubaliana mambo ni bottom kwenda up. Kuanzia mwezi wa 10, mimi nitalaunch ile universal health coverage. Na tumesema sasa mambo ya matibabu tunalete mpaka kwa kijiji. Tumekubaliana na huyu Kang'ata, gavana wenu wa Murang'a. Gavana Kang'ata yuko wapi? Huyu Kang'ata, huyu mtu wa barua. Sasa hakuna maneno ya kuandika barua. Sasa ni mambo ya wera. Ama namna gani? Tunaelewana? Tumekubaliana na Kang'ata, yeye atatoa pesa kidogo, mimi nitatoa pesa mingi kupanga mambo ya matibabu. Tunaajiri hapa Murang'a na Kenya mzima wauguzi wengine wanaitwa community health promoters 1,100 katika taifa letu la Kenya. Kila nyumba 100
tutakuwa na daktari ambaye atakuwa anashughulikia mambo yako na atakuwa anatembea mpaka nyumbani kwako. Atakuwa na kifaa ya kupima pressure, ya kupima sukari, ya kupima nini. Akikuta wewe uko na homa, atakuwa na Panadol anakupatia, ama anakupatia aspirin, mambo ya homa inaisha, hakuna haja ya kwenda hospitali. Nyinyi mnanielewa? Si tulisema mambo ni bottom up? Neguo, tunaelewana? Na huyu Kang'ata tayari ako na hiyo mpango na tumekubaliana. Na pia tumekubaliana ya kwamba tutasupport all our counties. Tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Ya mwisho, tumekubaliana ya kwamba Kenya ni nchi ya demokrasia. Kenya ni nchi ya amani. Kenya ni nchi inafuata sheria. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kulete vita na kuharibu mali na kuharibu biashara na kuharibu mali ya umma katika taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema mambo ya maandamano ambayo inatuletea hasara haiwezi kufanyika tena katika taifa letu la Kenya. Hiyo tumekataa. Ama namna gani? Sawa sawa. Mimi nilikuwa muungwana nikaambia hao watu ya kwamba wawache fujo, wakalete fujo Kenya. Mimi sasa nimewaambia hakuna tena maandamano itafanyika Kenya ati ya kuharibu maisha na kuharibu mali na kuharibu biashara ya watu wa taifa letu la Kenya. Neguo. Na hii watu nitawakalia ngumu. Mimi siwezi kukubali tena. Imetosha. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Unajua wamezoea tabia mbaya. Walilete kisirani kwa Moi wakapata kitu. Wakalete kisirani kwa Kibaki wakalete pata nusu mkate. Wakakuja wakalete kisirani kwa Uhuru wakapata handshake. Hapa hakuna handshake, hakuna nusu mkate, hakuna chochote. Ile kazi iko sasa sio ya viongozi tena, kazi iko ni tupange kazi ya hawa wananchi. Ama mnasemaje jameni? Ati mnataka tena tuongee ati mambo ya kiongozi gani atapata kiti gani? Mumekataa mambo ya handshake. Mumekataa nusu mkate. Wale wanasema hatutaki handshake na nusu mkate nione kwa mkono. Sasa nafikiri wamesikia. Ama namna gani? Sasa ile kazi ni wera, si ndio? Na biashara. Na tujenge dunia hii. Najua kuna barabara zenu ambazo zilikwama. Lakini naomba tu mnipatie nafasi kidogo nikusanye ushuru. Nimepitisha ile finance bill juzi. Kuanzia mwezi wa 10 mimi nitarudi hapa na kupanga mambo yenu yote ya barabara, tuhakikisha kwamba inapitika. Na hata nyinyi si mnajua hiyo kazi mimi naelewa. Mko na taswishi hiyo kazi itafanyika? Si nitafanya hiyo kazi. So mimi nawashukuru sana, nawapenda sana. Si mnajua mimi niko na mtu ananisaidia hii kazi. Anaitwa nani? Ule Rigiji. Ule wa kusema ukweli. Haya. Si huyu Rigiji atusalimie. Irie. Nimona jaba itu. Muthamaki witu. Ninyu mwethureire. Kurigiririo ka kwiyendera. Nimwokirire tene. Mugethura jaba eno. Ithe matiugaga no mamihote. Riu ni marageria kumuthigitha. No mahote jaba eno. Tumuonie uhoro neguo. Nimagerie tumuonie kanyoni wa ng'ethe. Neguo. Rais wetu tunataka kukaribisha wewe hapa katika Mlima Kenya. Umeanzia leo kiingilio cha mlima pale Githurai, ukafika Juja, uko hapa Murang'a. Tukielekea Kirinyaga, tusidikishe wewe mpaka ikulu ya Sagana State Lodge ambaye ndio ikulu ya hapa Mlima Kenya. Hapo hiyo ikulu rais ndio ilikuwa inapangiwa jama ya kuangaisha wewe. Hapo walipanga fitina na uchochezi, leo utalala hapo ndio kwako. Hawile dihega. Meta daga kumechemani wako huraja beno. Na kega idari ya ngima. Na ndakoma kayore. Ate yono ya muthamaki agothi akome Sagana State Lodge kuria mabangaga kumuhura. Na nitwanyitirire jambe no na njokerie ngatho wa maua. Alice Wahome, Irungu wa Kang'ata, Ndindi Nyoro, Betie Sawa, mundu gwetwo seneta witu ni wira uria mwarutire. Nitwakenire ni gutuhe njamba njega cia wira na nitucoketie ngatho.
na tondu ndire ndirahota kuuga wega umuthi uyu ma ni mwatwikire wega na njamba eno tutiari handu hega kanie mandari handu hacheke majikagia Kenya ofuraide makandekereria mandima mukindeithio uguo buri handu hakwa na njamba eno kuma ngoro-ini yakwa thiini amukirai ngatho ciakwa ni mwatwikire wega na tutikamuconora ndaigua mwera muthamaki mutikwenda ngeithi ni mukwenda ngeithi ni mukwenda ngeithi. Rais, hao watu ya mlima wanasema walikuchagua na walikuwa na nafasi ya kuchagua huyo mzee wa kitendawili. Walikuwa wanasukumiwa yeye na Uhuru Kenyatta wakakataa. Walikupatia serikali ukalie kiti ukiwa peke yako tukusaidie na huyu mzee asakaribie kwako. Wangapi wanakubali namna hiyo? Mliokea makia UDA? Harambee! Harambee! Ndege yako ugetikwa na thogithi. Niko hapa pia na muungwana mwingine anaitwa Musalia Mudavadi. Si mnajua yeye ndio Prime Cabinet Secretary wetu. Awasalimie dakika moja. Anga hoye. Muko gangari. Tuko na imani na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi tunakubaliana hivyo. Yeye na Rigathi ndio wameshika bendera ya mbele. Na sisi tunasema kwamba katika serikali hii tunataka waunge mkono kwa sababu wale jamaa waliwacha shimo ya ajabu. Waliharibu sana mambo katika taifa letu. Hata yale rais anashikia kwa roho ni ajabu. Akisema afungue roho, mtashangaa wale jamaa walifanya mambo gani. Kwa hivyo juhudi letu ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote waje pamoja na tutambue kwamba demokrasia ambayo tulipitia mwaka jana, kwa sababu leo ni August tarehe 5, tunakamilisha mwaka mmoja tangu tumalize uchaguzi. Sisi tunashangaa wale watu baada ya mwaka mmoja hawajatambua kwamba uchaguzi ulikwisha na rais ni William Ruto. Ni watu wa ajabu hawa. Ni lazima tuheshimu demokrasia na tusonge mbele, na mimi na imani tukishikana uchumi wa Kenya utabadilika, na Kenya hii vile ametuongoza hata ile heshima ambayo imepatikana kwa taifa la Kenya ulimwenguni. Yeye sasa ni kama champion wa mambo ya climate change katika bara la Afrika na ulimwengu. Sisi kama Wakenya tuko na heshima, na hiyo heshima ilitokana kwenu wakati mliamua mutu kwa mutu, mundu humundu. Mukaamua ni William nego kana digo. Asanteni sana. Haya. Niko na mrembo wenu hapa anaitwa mbunge wetu wa Maragwa. Akosi ndipo walikuwa wanasimama. Na si amemwambia serikali ya Kenya Kwanza imefanya kazi na imefikisha wapi? Your Excellency, nataka kukuambia ukiwa Nairobi na ukisunguka kwingineko ukitutafutia na ukitafutia hii nchi, sisi huku mashinani tunakaa gangali. Ile wasiwasi na ndio uliona kama wananyamaza kidogo tu ni hiyo umetaja ya Handshake. Wakati umetaja na wakaona we hauko upande huo, hii ni maongezo ingine hapa chini chini kidogo, hawa watu wamechangamka. Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Wakimaliza hii maongezo kidogo kidogo, tumwambie apeane watu wake, wakae chini, wapangie tinga retirement yake aende bodo. Ndio awache William Samoei Ruto na naibu wake wakiendelea kuchapa kazi juu kazi ya nchi hii na pale wajiko wako wanaijua. Si ndio hiyo?
Your Excellency, bila kupoteza wakati juu najua uko na safari mrefu. Ile umesema ni kweli maneno ya barabara. Your Excellency, kuna barabara 3 tulipewa kutokana na CSR ya hii barabara ya Keno Sagana Maroa Road. Barabara moja imeanzia hapa kwa DCC, imeenda mpaka Kimorori Shopping Center. Hiyo ingine iko pale chini tunaita Meteine, imeenda imesuguka kupitia Kaga Shopping Center, imetokelezea hapa Santa Mo kupakana na Kagia Road. Hiyo ingine iko pale Murang'a Teachers College kuingia Makuyu Girls na kupitia Siombo. Na hizo barabara 3 tukipewa zikiwekwa rami juu siko kwa contract hii ya hii barabara tutafurahia, na ninajua umesukuma na umetafuta pesa ndio hizo barabara zingine zifanywe. Hiyo ingine ya mwisho, Your Excellency, ni maneno ya maji. Maneno ya maji. Na Your Excellency, tumepakana hapa na Kandara iko na 70% and above water connectivity. Pia tuko na Kegumo ambaye pia iko na juu ya 70% water connectivity. Na one water service provider. Lakini huku Maragwa kwangu Murang'a South sub-county tuko 20 to 30%. Tumefinyiriwa na tumenyimwa maji. Lakini mbele ya wananchi hawa nataka kukushukuru wewe, President wa Republic of this Kenya. Nimekuja kwa ofisi yako mara mingi na ninachukiwa juu nimekuja kwa ofisi yako. Wewe ndio tulipatia kura na tukakwambia shinda yetu Maragwa ni maji. Your Excellency, endelea kusaidia watu wa Maragwa. Haa ni watu wako, hizi ni kura zako. Wamama wamechoka kwenda mutoni. Ile tumaji ingine kidogo ni ile tumechiba borehole. Lakini Your Excellency, nataka kusema tuko na Maragwa Dam ambaye tulipewa na serikali, ulikuwa ile ingine na bado tunaendelea 1 billion. Tukipatiwa mifereji ya kutosha, hiyo ni dam ambaye itatupea maji tukigojea ile ingine Maragwa 4. Na pia kwa town hii tukapewa ingine, na wewe nilikuwa nakuambia ninyenyekee pale tu kidogo kidogo. Hizo ndizo kidogo nione kama zitakuwa. Huku tuko wakati utakuja kuraunchi project na kucommission, ukicommission ile barabara tuko na siwaleji na maji ya kunywa hapa na 1.2 billion. So Your Excellency, tunaona kunafanyika nini? Bora tuendelee kupea hizo funds maji. Nikikuja kwako tusaidie na maneno ya maji. Ndio wakati huo mwingine nikiingia kwa hawa bado nikiwaambiria ni William Samoei Ruto, si mwingine, watakuwa sawa. Asante sana, Mungu akubariki. Ya maji ya Murang'a na mambo ya maji ya Maragwa. Na sababu hiyo msikuwe na wasiwasi, mpango ya damu yetu kubwa ya Maragwa 4 iko sawasawa, na hiyo mama wenu huyu mjumbe wenu amesema pia nitaipangia ili wamama wazihangaike mambo ya maji. Neguo, tumeelewana? Wacha nipatie Shege, mbunge wa Kandara. Huyo Shege Njuguna. Watu wa Kandara oye! Rais, sisi tunakushukuru kwa sababu mwezi uliopita ulikuja hapa Kandara kwetu, tukakuomba hospitali, ukatupe 100 million ndio hata sisi tujenge hospitali ya level 4. Tena rais, hiyo siku nikakuomba barabara kadhaa ndio sisi tuweke lami. Nataka kusema rais wetu ni mtu wa kusikiza watu. Hiyo siku rais ulinipe barabara 2 tukaweka na tutaweka lami. Rais, nikushukuru kwa sababu nimekuja kwako ofisi, nimekuja huko kwa ofisi nikakuomba utupe soko. Hii soko yetu ya Kabati, hiyo soko umetupe
hapa hivi karibuni tutakuwa tukijenga hiyo soko hapa Kabati. Hiyo ingine rais, nilikuomba ni hii barabara yetu ya kutoka hapa kuelekea hivyo kupitia Kavrek mpaka Kagia Road. Hiyo nayo barabara rais umetupee kabla mwaka ishe, tutakuwa tukiweka rami. Ya mwisho rais, hiyo ofisi nilitembea ukanituma kwa waziri wetu wa maji kwa sababu hapa Keno tunaweka siwa. Nimekuja hapo umetupea pesa funding ya siwa hapa Keno iko, contractor amerudi kwa site anapea vijana wetu kazi hapa inaendelea. Ya mwisho rais, sisi tuko nyuma yako na watu wa maandamano usiwache wakuzie uoga. What you are, Mr. President, you are dealing with a group of people, a very, very unserious people with a very, very unserious agenda for this nation. Wasikuzie uoga. Wakikuzia uoga, hata hiyo talks, hata hiyo kuongea, hata hiyo kataa, tuko nyuma yako. Asante sana rais. Kena oye! Kena oye! Tareke anyora kane mwariganirwo. Harambe! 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 Ndauga UDA ri. Ndamwihoya na gitio tugi atiriri. Karibu njamba itu ino. Neguo? Harambe! Haya, harambe! Asa, harambe UDA, karibu njamba itu. Nima? Harambe! Harambe! UDA! Nimwendete njamba ino? Nimwendete rais witũ William Ruto? Nimemwendete? Wacha nisikie ngemi ya rais wetu William Ruto. Rais wetu ya kwanza, mimi nakushukuru sana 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 kwa sababu wewe umetujalia kama watu wa Murang'a. Murang'a is the only county in the Republic of Kenya ambayo iko na mawaziri wawili, Mheshimiwa Harris Wahome na yule Profesa Dongo wa fedha. Pia mimi rais nashukuru sana kwa sababu pesa yote ya Kenya umeleta hapa Murang'a. Mtu ya kuokota kodi ambaye ni chairman wa KRA anaitwa Mwaura ni wa hapa Kadara. Chairman wa budget wa pale bunge ni kijana yako anaitwa Dede Nyoro. CS wa pesa wa nchi ya Kenya ni wa hapa Murang'a anaitwa Profesa Dongo. Rais wetu, asanti sana kwa kujua watu wa Murang'a tunapenda pesa, ukatuweka hapo. Ya pili, mheshimiwa wetu rais, mimi nakushukuru kwa sababu you have refused to be distracted by the politics of maandamano. Rais wetu, you have focused, and I want to recognize ya kwamba umeteremsha bei ya fertilizer. Now fertilizer tutakuwa tunanunua 2,500 per bag. Mheshimiwa wetu nakushukuru kwa sababu unaangalia majani yetu, unaangalia kahawa yetu, unaangalia maziwa yetu, na hayo yote itaweka pesa kwa mifuko yetu. Pia mheshimiwa rais, nakushukuru kama chairman wa budget, uliniagiza niweke pesa ya kutosha kwa sababu wale watoto wetu wanatoka university wapata internships over 10,000, utawapea kazi wale wana graduate katika serikali, na umeniambia niweke fedha ya kuwalipa a stipend of 25,000 every month. Pia nakushukuru rais wetu, ulinieleza kama chairman wa budget ile pesa ya Higher Education Loans Board ukaniambia nifanye maradufu from 15 billion tukaweka 30 billion. Pesa ya capitation ya watoto wetu wa JSS umenieleza nitoe from 15 billion, sasa iko 25 billion. Pesa ya masomo kijumla umenieleza niweke 650 billion. Rais wetu, hayo ndio maendeleo hawa wazazi wetu na my brothers and sisters wanataka. Na mheshimiwa wetu, nikimalizia, rais wetu, ukisikia Mau Mau, original Mau Mau ni kutoka hapa Murang'a
na Mount Kenya yote. Na mimi naona kuna watu wanateza pale Nairobi. Lakini rais wetu, haki ya nani? Haki wewe haziwezi wa kuchezea. Unajua juzi niliambia hawa watu wa maandamano, huyu sio wa mkate ya Bluebird. Na huyu sio wa Serelak. Hawakuona kama najua kile nasema. Wacha waende maandamano. Haki walikitembea. Haki walikibia. Mnataka rais akanyagia hapo? Afinye watu wa maandamano. Na tu rais wetu wako hapa, wacha niwaulize. Na rais usione kama nilikuwa nimeongea na hawa wazazi wangu na brothers wangu before. Wacha niwaulize usikize. Si mnajua kuna kitu inaitwa dialogue? Ati wanasema tuzungumze kule Nairobi. Na wale watu ya mkate nusu. Nyinyi mnataka hiyo mnataka dialogue? Mnataka mazungumzo? Mumeambia rais awatane na hiyo mazungumzo? Wacha nione kwa mkono tuwatane na mazungumzo. Kwa hivyo tumeambia rais wetu hata leo jioni waambie hiyo maneno ya kuongea imekwisha. Mnataka ikwishe? Tuendelee na maendeleo. Tuwatane na maandamano. Rais wetu ya mwisho. Hawa watu ni wazazi wangu. Na kuna moja aliniomba kusalimia, moja tu. Kuja wewe mkulima hapa. Kuja, wacha akuje. Ameniomba na singekataa. Huyu ni mwenyeji wa hapa, aseme jambo moja peke yake. Asante Mheshimiwa Rais, sisi kama vijana wa Murang'a tumefurahi sana yenye umetufanyia na yenye umetutendea. Hatuwezi kukulipa. Umetutoa CRB, umetuaguzia bei ya fertilizer na umetupea hustler fund. Na sisi kama vijana tunasema tumekuletea buzi hapa. Iko hapa buzi na mahindi imekomaa, ndio hii. Mahindi imekomaa na hatutaki kitu ile umetufanyia. Tumefurahi sana na tunasema kama kuna mazungumzo muongee na simu na huyo jamaa, mjue vyenye ataenda bodo, mjue minzi yenye ataenda nayo. Asante. Haya. Asanteni sana na Ngai amurathime mburi ona mbembe ici no cia munene. Asanteni sana watu wetu wa Murang'a. Keno nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo muone mũtongoria wa bũrũri atĩ mũtibangagwo. Si huyu rais alituambia hatupangwi ngui, wakajaribu kutupanga, walitupanga. Tukakuja hapa kwa hii kanisa, rais wakatupiga na tear gas, na wakapiga Wakristo na tear gas kanisani. Na rais akatuambia deep state na system itashindwa. Ilishindwa, haikushindwa. Sasa rais juzi umetuambia maandamano, fujo itakoma Kenya. Ilimekoma, haijakoma? Na nasikia rais umesema mambo ya handshake, mambo ya nusu mkate hakuna. Watu ya Kenya mnasema nini? Mnasema nini? Mnataka handshake? Mnataka handshake? Mnataka nusu mkate? Sasa rais amesema atakalia hawa watu kabisa. Awakalia ziwakalie. Na rais ukiwakalia, mimi umenipea maagizo. Kwa hiyo mazungumzo na wale umekalia, mwenye atajaribu kuinuka, mimi nitafinya, nifinye ili wajue handshake hakuna. Mambo ya uchaguzi tulimaliza. Mambo ya kutuambia inclusivity ni handshake hakuna. Mambo ya kutuambia ati tuzungumze tufanye audit ya elections, audit ya uchaguzi ilifanywa Supreme Court na ikaisha. Mambo ya cost of living, waingie kwa shamba, rais awape fertilizer, walime, unga iteremke bei. Ndugu watu wa Keno, mumekubali? Niwafinye nisiwafinye? Nifinye nisifinye? Rais, niko na amri ya wananchi wa Keno na mlima Kenya na Kenya mzima. Mambo ya nusu mkate hakuna. Mambo ya handshake hakuna.
Mambo ya kujaribu kuinua kichwa pale, rais wakalia kabisa. Na mimi nitakusaidia. Mwenye anainuka nitajua mahali nifanye nini? Asante, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, na his deputy, tunamuita Regathe, together na area member of parliament wa Maua, together na member of parliament wa pande ya Kandara, wananchi wa Murang'a, hoye! Hoye! Ariamaro na William Ruto, gwoko igoro. La kwanza, tumkaribishe rais katika Murang'a County. Sisi ni mashabiki sugu wa serikali ya UD. La pili, Your Excellency, ulituambia mambo inahusu NHIF. Hapa Murang'a tumepatia 20,000 households kadi ya NHIF ya Kang'ata Care. Si ndio? Basi msijali, mwaka inakuja serikali ya Murang'a tutaongezea ifike 30,000 hiyo kadi. Si hapo ni sawa? La pili, Your Excellency, umesema mambo kuhusu hospitali ya Kenneth Matiba. Ukasema utaongeza pesa. Sisi kama county ya Murang'a tuko na contractor ready. Ukileta hiyo pesa tunaanza hiyo hospitali immediately. Si ndio? Hivi sasa tunalipa 1.4 million every month juu ya hii Kenneth Matiba Hospital. Diposa tunataka tutengeneze hiyo hospitali isaidie wananchi wa Murang'a. La pili, Your Excellency, kazi ya county government katika masomo ni masomo ya chekechea ECD. Tumeanza mradi under community program ya kutengeneza ECD zetu zote zikae kama academy. Hivi sasa tumetengeneza 126 ECDs. Inshallah Mungu akisaidia tutafanya another 300 ECD katika new financial year. Watoto wote katika Murang'a County, Your Excellency, ni watoto 42,000 wenye wako ECD. Hivi sasa wanakunywa uji bila kulipa hata shilingi moja. Ni oroama. Eti oroama. Your Excellency, sisi katika mambo ya ukulima tuko county ambayo imeanzisha minimum guaranteed return ya wakulima. Na kuelezea wakulima wa milk, hivi sasa tuko na 20,000. In the next 1 month nitafikisha hiyo namba ifike 40,000 farmers hapa Murang'a. Sini sawa? Na wale wa maembe ambao wametoka hilo wa Murang'a, tutaendelea na hiyo mradi wa kushikilia wakulima wa maembe, na very soon tuta introduce sorghum farming pamoja na road grass ili watu wa huku chini wawe na vitu zingine ambazo zinawapatia pesa. Your Excellency, pia mambo kuhusu maji. Umesema ya kwamba utasaidia watu wa Kenya wapate maji. Sisi tutakuwa tunakushikilia pande yetu. Tushaanza pande ya Kambiti mahali inaitwa Maragwa Ridge. In the next 2 months maji tutafikisha pande ya Kambiti town, na wewe ukipush mambo ya Keno tutasema asanti. Si hapo ni sawa? La mwisho, Your Excellency, mambo inahusu maendeleo. Tumekuwa na program inaitwa Smart City ambayo inaweka rami for the first time. County government inatumia pesa ya wananchi kuweka rami. Hapa Maragwa tumeweka Maragwa town pale pa polisi. Hapa pande ya Kandara tumeweka Kabati town. Basi msijali, hii mwaka nitaweka Keno town hapa. Hiyo ni kumaanisha lazima tufikirie wananchi wenye wanaishi katika urban areas. Lazima tufikirie wanabodaboda ambao wanatumia barabara zetu ambazo ziko katika our urban areas. For the last 10 years tumetumia pesa nyingi without kuweka rami hata moja. Sisi tumeamua we shall change, tuweke rami, na apart from Keno town tumeplan pia kuweka katika Shiombo market, na pia la mwisho, Your Excellency, kuna ile inaitwa Industrial Park ile ambayo umuko na Moses Kuria mnasukuma. Pia tumeamua tutaiweka pale area ya PK ili hao wananchi wasaidike. Itapatia vijana wengi kazi na sisi tutasukuma katika program zetu. Your Excellency, tuko na program nyingi. Hata hapa Murang'a, Your Excellency, ukiwa na bibi afikishe miezi 7, tunampatia 1,000 aende antenatal care, na wakati wa kupata mtoto tunamuongeza 2,000. Idea, Your Excellency,
tunataka wamama wa Murang'a waende antenatal care. Mama asipatie mtoto kule nyumbani, apatie katika public facility. Na pia, Your Excellency, tuko na mchoro wa kusaidia vijana. Very soon tuta launch Murang'a Youth Service. Niseme karibu, God bless you, na sisi ni watu wa UD. Asante. Gaine mwega, na hendo ciothe, no tunyitirire rais witu, na ithuĩ twamuheire kura, mena Rigathi wa Gachagua. Rigathi nĩ njamba itũ, nĩ tũkũmũnyitĩrĩra nĩgetha heke gĩtĩo thirikari-inĩ na bũrũri-inĩ. Mimi rais uliniambia nifanyie hawa wananchi kazi, nimekuwa nikiletea kina mama pesa kwa vikundi, na nimekuwa nikiletea watu matanki. Andũ a gũkũ nĩ mũrenda ngeithi kana ngeithi itwarwo Inoro? Nĩ mũrenda ngeithi kana ngeithi itwarwo Inoro? Nĩ inyuĩ mwaikirie kura mũkiuga mũrenda Dr. William Samoei Ruto? Nĩ mũkwenda maranĩrie na kĩmondo kĩu? Rigathi wa Gachagua aramainĩire aramera atĩrĩrĩ, mũndũ toyũ ũngĩkwaria mwĩtaga kamũ, ti kũina nyinaga. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante Mheshimiwa Rais, andũ ake no mũrĩega, mwathani agocwo. Rais, mimi sina mengi kwa sababu najua masaa yameenda sana, lakini ningetaka kukushukuru kwa sababu ulisahau kuambia wananchi kwamba wewe ulikarabati mambo ya elimu. Manake walikuwa na wasiwasi sana kwamba watoto wa grade 6 wangeenda secondary school wakahangaishwe na wale watoto wengine. Asante kwa kamati uliounda. Asante Rais kwa sababu ya mambo mengi sana ambayo umefanya pamoja na yale mengine uliosema pale. Na kitu kingine ambacho ningetaka kukuomba ni kwamba hii town ya Keno iko katika 2 constituencies. Upande huu ni Maragwa, upande huu ni Kandara. Na ndio maana umeona hata wabunge walikuwa wanabishana kama ni nani atazungumza mwanzo. Rais, kama kutakuja ukarabati wa kutengeneza maeneo mpya ya kuwakilishi bungeni, tugiena ona ithuĩ na constituency karetwo Keno na Kabati, gakona mujumbe wa Kabati yega hau, na toido tuongerereke. Na kwa hivyo Rais, mimi sitazungumza mengi. Karibu tena na tena, na mimi naendelea kumtafutia Governor Kang'ata wa Barua pesa kule Nairobi. Muobe moigua auga haha mbeca icio auga Kang'ata wa Marua ndiye ndimwethagira Nairobi. Thank you muno, burathimo muno. Kuna mambo governor huyu amesema hapa. Hapa PK tunajenga County Aggregation and Industrial Park. Nimemwambia Kang'ata atoe 250 million, nitamuongezea 250 million, tujenge pale county aggregation, mahali kutakuwa na storage, mahali kutakuwa na cold room, tutaweka vifaa ya processing, tutaweka vifaa ya value addition, ndio tuhakikisha kwamba kwa ile mazao yenu munapata mapato zaidi. Mimi nataka niwaulize pia watu wa Murang'a. Watu wa Murang'a mnanisikia? Nataka mnisikize kwa makini. Tuko na special economic zone. Tulikuwa na special economic zone 2. Moja pale Athi River na ingine Dongokundu kule Mombasa. Mimi nataka niweke special economic zone ingine hapa Murang'a. Tunaelewana? Na ni mahali ambapo tutaweka karibu shilingi bilioni 5 tayari kwa hii budget. Nilimwambia huyu mungwana Ndindi Nyoro aweke shilingi bilioni 1 county special economic zone ya hapa Murang'a. Ninyi mnanielewa? Budget tumepitisha. Sasa kuna pesa, lakini sina mahali ya kujenga hiyo special economic zone. Mtanipatia? Kwa sababu pale kwa special economic zone tunataka kuweka nafasi ya ajira karibu 30,000 ama ni ngapi Moses? Moses Kuria yuko hapa. Sawa sawa. Na tumekubaliana na huyu Moses atafute kampuni ambazo zinakuja hapa Murang'a. Hiyo maneno kidogo muko nayo pale Del Monte.
Mimi nataka mbali na ile mambo ingine mingi ambayo tutatatua baadaye, mimi kwanza nataka munipatie shamba, tuweke special economic zone, tupange ajira ya hawa vijana wa Murang'a jameni. Mutanipatia hiyo shamba? Mutatupatia hiyo shamba? Wewe Murang'a, wewe Kang'ata, tuko hapa na Waziri Njeru. Waziri Njeru wa mashamba yuko area hapa. Uongee na Waziri Njeru yuko hapa. Na nyinyi nataka hii maneno ya hapa mupange hiyo shamba ikuwe tayari. Niko na pesa tayari ya kuanzisha special economic zone ambayo itaunganisha Murang'a na Kiambu. Negwo, tunaelewana jameni? Kwa sababu tumemaliza ya Naivasha, tumepata ardhi. Ya Eldoret tumepata ardhi. Ya kule Busia tumepata ardhi. Na tayari tumetangaza. Ile hatujatangaza ni ya Murang'a. Na ni kwa sababu iko na kesi ya mambo ya mashamba. Nyinyi mnataka ati Murang'a ibaki nyuma? Mnataka Murang'a ibaki nyuma? Wale wako na kesi tafadhali muende muongee. Waziri yuko hapa, si ndio? Gavana yuko hapa na viongozi wa Murang'a wako, waende watatue, wanipatie shamba, niweke special economic zone, tupange ajira ya vijana wa hapa Murang'a na Kiambu. Neko kana tiguo. Tunaelewana? Na hiyo county aggregation mulitangaza. Wametangaza tayari hii county aggregation na tuko na pesa kwa budget, na huyu Kang'ata ni mtu mungwana, amepanga ile sehemu yake. So tutarudi hapa in the next 1 month tukuje tuanzishe ujenzi wa county aggregation industrial park, mtusaidie ile ya special economic zone ndio tuweze kupange Murang'a iwe ni mahali ya maendeleo. Negwo, tunaelewana? Tuko na MCAs wetu wa hapa. Tuko na warispa wa Kimorori, mpigeni makofi. Tuko na Mukora wa Gondoine. Lakini huyu Mukora ni mtu mzuri. Si Mukora. Haya. Tuko na Kibe ambaye ni majority leader wetu wa Murang'a County. Asante bwana Kibe yuko hapo. Mwangi wa pesa. Lakini umekuja na pesa. Mwangi wa M-Pesa. Wa kutoka Nginda yuko hapa. Grace City wa Kanyanyaine yuko hapa. Kadhe Wanjeri wa kutoka Gatori yuko hapa. Munga wa kutoka Murarania yuko hapa, na Diana Mudhoni ambaye nominated yuko hapa. Niko na wabunge wenzangu jameni. Niko na huyu wakili anaitwa Wakili Mureu. Hebu mpigeni makofi, huyu jamaa anaitwa Wakili Mureu wa kutoka Katanga. Niko na Munyoro, mbunge wetu wa kutoka hapa chini, mpigieni Kigumo. Niko na deputy governor wetu, huyo kijana ndio deputy governor wetu wa Murang'a. Niko na senator nominated ambaye alikuwa secretary general wetu. Tunajua huyo mama. Asante sana Veronica Maina. Niko hapa na kijana anaitwa Simon Gaturo ambaye ni CAS wetu. Niko na huyo Shege ni CAS wetu. Niko na daktari mbunge wa Mathioya yuko hapo daktari, mpigeni makofi jameni. Niko na huyu senator anaitwa Cherargei kutoka kule Nandi County. Niko na huyu kijana anaitwa Karobia, ni mbunge wetu wa East African Assembly. Niko na huyu mungwana anaitwa Mo Fire, senator wetu kutoka Tharaka Nithi. Na niko na senator wetu wa hapa Kiambu anaitwa Karongo wa Dhangwa. Na niko na Kimani wa Matangi ambaye ni gavana wetu wa Kiambu County. Niko na huyu mungwana anaitwa George Koimburi, mbunge wa Juja. Niko na huyu mungwana anaitwa Kororia, mbunge wa Katundu North. Niko na baba yao Waitito, mpigeni makofi, yuko area. Niko na Simon King'ara, mbunge wetu wa Roiro. Niko na Moses Kuria, waziri wetu wa mambo ya biashara. Niko na ndugu yetu Daktari Washira, mbunge wetu wa kutoka Laikipia. Niko na huyu mungwana wa Njoroge ambaye ni mtangazaji na pia ni kiongozi wetu hapa. Na Jambaya Wera yuko area. Si ndio? Bas,
watu wa Kenol, watu wa Murang'a, asante sana jameni, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana, Mwathani amurathime, Mungu awabariki.
ile inaitwa Industrial Park, ile ambayo muko na Moses Kuria mnasukuma. Pia tumeamua tutaiweka pale area ya PK ili hao wananchi wasaidike. Itapatia vijana wengi kazi na sisi tutasukuma katika program zetu. Your Excellence, tuko na program nyingi. Hata hapa Murang'a, Your Excellence, ukiwa na bibi afikishe miezi 7, tunampatia 1000 aende antenatal care, na wakati wa kupata mtoto tunamuongeza 2000. Idea, Your Excellence, tunataka wamama wa Murang'a waende antenatal care. Wangwana Murang'a hamjambo. Murang'a hamjambo. Kenon Muriega. Bwana ni agosho. Bwana Yesu asifiwe.
Simunisalimie hivyo jameni, watu wa Kenya, asante sana. Basi kwanza wacha nichukue nafasi hii. Najua nilikuwa hapa Kandara juzi, lakini wacha nisimame mbele yenu watu wa Kenya, kwa sababu tulikuja tukaomba kura zenu. Nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu wangwana, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi, Mungu naye akatubarikia tukapata ushindi. Mimi narudi Kenol kusema asante sana. Sijui kama mmesikia Reure, nasema asante sana. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tulikubaliana tukimaliza uchaguzi kitendawili haitaanza, kazi ndio itaendelea. Si ndio? Ama tulikubaliana aje? Si tulikubaliana kazi ndio itaendelea na kitendawili haitaanza? Hata kitendawili ya maandamano haitaanza. Nekuo, tuko pamoja? Ndio mimi nimekuja hapa leo. Tumekuja hapa mambo ya shughuli ya maendeleo ya dunia hii. Nimekuja kufungua soko ambayo tumejenga pale Githurai. Maji pia tulikubaliana mambo ya maji ya watu wa Kiambu. Leo tumekamilisha ile mpango tulikuwa nayo na tumeongeza pesa ingine ya kusukuma maji ya watu wa Kiambu. Na mimi nimekuja hapa Murang'a. Si mnajua waziri wa maji anatoka hapa Murang'a? Muko na hiyo habari ama hamuna habari? Si muko na habari hiyo? Na si Yesu alisema hata yeye anaanzia Jerusalem. Si Jerusalem ya maji si hapa Murang'a. Si ndio maji itaanzia hapa? Tumekubaliana na waziri Alice ya kwamba watu wa Murang'a lazima wakunywe maji. Hata ingawaje mnatusaidia maji ya Nairobi kutoka pule Northern Collector Tunnel na ile mpango ingine, lakini ya Murang'a hapa tumeipangia vizuri, na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi itasonga mbele. Vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tujenge hospitali hapa Kenol ya Bildad Kagia. Si tulikubaliana hivyo? Hiyo mpango iko tayari na nimeweka pesa tayari ya kufanya hiyo kazi. Vile vile tulikubaliana ya kwamba lazima tupunguze gharama ya maisha kwa kusaidia wakulima, si ndivyo? Na ndio sababu hiyo ile mbolea tulikuwa tunauziwa 7,000, niliwaambia tutaiteremusha ikuje chini. Tumefikisha 3,500 last year. Mimi natangaza nikiwa hapa Kenol. Mulisikia nikitangaza juzi, kuanzia wiki hii sasa ile mbolea ilikuwa 7,000, sasa itakuwa inauzwa 2,500. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Na ile mbolea ambayo ni ya chai, tumetafuta bei mzuri ya mbolea ya chai. Hiyo ya chai tutapunguza
mpaka shilingi 2,000, kwa sababu mimi nataka wafanyabiashara ama wakulima wa chai wajipange vizuri. Chai inatuletea pesa, kahawa inatuletea pesa. Tunataka kuhakikisha ya kwamba tunaongeza mapato kwa wakulima kwa kusaidia wakulima waongeze mapato ya kutoka mashambani kwao. Wakulima, mnanielewa? Mwaka huu tumepunguza hiyo bei, na mimi nataka niwashukuru wakulima wa Kenya. Wakulima wa Kenya wamezalisha chakula ajabu. Ndani ya mwezi moja, mwezi mbili, ile chakula itapatikana Kenya ni chakula ya kushangaza wa Kenya hii, kwa sababu wakulima wamefanya bidii. Mungu ametubarikia na mvua, tumewapatia mbolea iliyopunguzwa bei, na mimi nataka niwahakikishia kwamba tukienda mbele tunataka kumaliza kabisa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya kwa kusaidia wakulima watuzalishie chakula, ndio aibu ya njaa iondoke katika taifa letu la Kenya. Watu wa Kenya, tunaelewana jameni? Sasa niwaulize, wale jamaa wengine walituweka kwa hii njaa, ati sasa wameweka sufuria kwa kichwa, ati wanafanya maandamano, ati ndio bei ya unga ikuje chini. Mimi nataka nikuulize wewe, mtu wa hapa Kenol, mtu wa Murang'a, hata kama ni uganga ama uchawi ama ni kwa madawa, bei ya unga itapungua wakati mtu ameweka sufuria kwa kichwa? Si hiyo ni ujinga? Na nimewaambia hiyo ni ujinga, waachane na ujinga, turudi kwa wakulima, wakulima wazalishe chakula, tuondoe aibu ya njaa katika Kenya. Nekuo vile vile hapa Murang'a, mimi nataka niwahakikishie mpango wetu wa ajira ya hawa vijana. Vijana wa hapa Murang'a mko? Vijana mko? Sasa niliwaambia tutawaondoa katika ile CRB. Ile CRB ilikuwa imehangaisha watu wengi. Tumeondoa watu karibu 7 kutoka CRB. Nyinyi mnanielewa? Na nimewapangia ile Hustler Fund. Watu wa Murang'a ambao wamechukua Hustler Fund ni watu 390. Mumebeba 530 million. Na nyinyi ni watu wazuri, mnabeba hiyo pesa mkilipa. Watu ambao wamelipa hapa ni karibu 77%. Chipigieni makofi watu wa Murang'a, nyinyi ni watu wafanya biashara, mnajua maneno. Lakini sasa iko watu 20% ambao hawajalipa. Mimi nikiona kwa hii mkutano wako hiyo watu. Hawa ambao wataki kuniangalia macho vizuri. Si ndio? Lakini mimi niko na habari mzuri. Sasa tumeongeza pesa ya Hustler Fund. Sasa mjipange. Mtajipanga? Na mimi nataka, nimeona PS wa mambo ya Hustler Fund yuko hapa. Sisi tunataka sasa, tuko na mpango maalum ya wafanyabiashara. Nyinyi wafanyabiashara, na nataka mnisikize kwa makini. Wamama wa kuuza mboga hapa, wamama wafanyabiashara wa bidhaa zingine, vijana wa bodaboda, vijana wale wengine, sasa tuko na pesa ya nyinyi kuongeza biashara yenu. Tutawapatia kati ya 20,000 na shilingi 1,000,000 kwa kikundi moja ya watu 10, watu 20. Mko tayari? Mtajipanga? Mtajipanga hapa sokoni? Niwapatie pesa muendelee na biashara? Nyinyi tunaelewana? Na sio bei, sio ati pesa ile unalipishwa interest iko juu. Hii ni interest ya 0.02% every month. Interest iko chini. Tunaelewana? Lakini sasa hiyo 1,000,000 kwa kikundi yako, kabla hujapata hiyo 1,000,000, kama ulihepa na ile 500 shillings ama 1,000 ya Hustler Fund ya kwanza, itabidi ulipe. Sasa wewe unafikiri nitakuja kupatia wewe 1,000,000 na umehepa na shilingi 500? Hata wewe kwa hesabu yako hiyo inawezekana? Si unalipa kwanza ile 500 alafu unakujia 1,000,000? Sasa wewe utajipanga vile utajua. Kama unataka kuhepa na 500, shauri yako. Kama unataka kuhepa na shilingi 1,000, utakosa 1,000,000. Sio hesabu utakuwa umeharibu. So mjipange, tuko tayari na tunataka tuhakikishe hiyo kazi inaendelea. Ya tatu, tumekubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Si hawa vijana ni watoto wetu, tulisema jameni? Na lazima tuwe na mpango kamili. Ndio muliona katika hii budget yenye tumetengeneza juzi. Na mimi nawashukuru watu wa Murang'a, mulinipatia kijana
anaitwa Ndindi Nyoro, ndiye amenisaidia kupanga mambo ya budget. Yeye, mnanielewa? Yeye ndiye amepanga ile hesabu yote ambayo iko kwa budget. Na katika hiyo hesabu nilimwambia huyu kijana ya kwamba lazima tuwe na mpango ya housing. Housing hapa Murang'a tunataka kujenga nyumba kati ya 20,000 na nyumba 30,000. Na tunataka vijana ambao watatusaidia kufanya hiyo kazi. Na tayari tuko na mahali ya kujenga hizo manyumba. Tunahitaji vijana 30,000 wa Murang'a watakaotusaidia kwa mpango ya housing. Nyinyi vijana mko? Vijana wa Murang'a mko? Mumesikia ni vile nimesema? Nimesema tunahitaji vijana 30,000 wa kutusaidia katika mpango ya housing wapate ajira. Na kwa sababu tulisema kazi ni kazi, wera ni wera. Kazi ikipatikana ya plumbing simutafanya, ya electrician simutafanya, na ya carpenter simutafanya, na ya mason simutafanya, na ile kazi nyingine yote mutafanya. Ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulisema wera ni wera? Ama ni aje? Muko tayari? Wangwana wa Murang'a muko tayari? Ya pili, tumeweka katika budget kila ward tunaweka ICT hub. Mahali vijana wataenda kusomeshwa vile watafanya ajira katika mtandao. Na ndio sababu tunazungusha mambo ya fiber optic kilomita 1,100 Kenya. Vijana mujipange, kila ward tumekubaliana na hao wabunge. Wabunge watahakikisha there is a ICT hub in every ward, ndio tupange ajira hawa vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Kompyuta itawashinda kufinya? Itawashinda? Na tutakuwa na walimu wa kuwafundisha. So hiyo kazi yote tumepanga kwa sababu lazima tupange ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea katika taifa ambayo vijana wetu wanahangaika. Na nyinyi watu wa boda boda, niko na maneno yenu vile vile. Si niliwaambia tutawashughulikia? Sasa kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 9, sasa tutaanza mpango ya kubadilisha hizi pikipiki zenu. Hii pikipiki ya kutumia petroli, sasa tutawapatia pikipiki inatumia stima. Na bei yake itakuwa bei ya chini, kupunguza gharama ya wale wanaosafiri, na pia wewe upate pesa ya kutosha kwa mfuko. Sasa hii unatumia petroli karibu shilingi 400-500 kila siku. Sasa utakuwa unatumia shilingi 100 kwa stima. Sasa mambo yako itakuwa sawa sawa. Nyinyi watu wa boda mko tayari? Mko tayari? Watu wa boda mko area? Hebu nione watu wa boda ambao wako hapa, wako area. Bas, very good. Mtaendelea na hiyo. Ya mwisho, tumekubaliana ya kwamba tunabadilisha mambo ya matibabu. Na tulikubaliana mambo ni bottom kwenda up. Kuanzia mwezi wa 10, mimi nitalaunch ile universal health coverage. Na tumesema sasa mambo ya matibabu tunalete mpaka kwa kijiji. Tumekubaliana na huyu Kang'ata, gavana wenu wa Murang'a. Gavana Kang'ata yuko wapi? Huyu Kang'ata, huyu mtu wa barua. Sasa hakuna maneno ya kuandika barua. Sasa ni mambo ya wera. Ama namna gani? Tunaelewana? Tumekubaliana na Kang'ata, yeye atatoa pesa kidogo, mimi nitatoa pesa mingi kupanga mambo ya matibabu. Tunaajiri hapa Murang'a na Kenya mzima wauguzi wengine wanaitwa community health promoters 1,100 katika taifa letu la Kenya. Kila nyumba 100 tutakuwa na daktari ambaye atakuwa anashughulikia mambo yako, na atakuwa anatembea mpaka nyumbani kwako. Atakuwa na kifaa ya kupima pressure, ya kupima sukari, ya kupima nini. Akikuta wewe uko na homa, atakuwa na Panadol anakupatia, ama anakupatia aspirin, mambo ya homa inaisha, hakuna haja ya kwenda hospitali. Nyinyi mnanielewa? Si tulisema mambo ni bottom up? Neguo, tunaelewana? Na huyu Kang'ata tayari ako na hiyo mpango na tumekubaliana. Na pia tumekubaliana ya kwamba tutasupport all our counties, tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Ya mwisho, tumekubaliana ya kwamba Kenya ni nchi ya demokrasia. Kenya ni nchi ya amani. Kenya ni nchi inafuata sheria.
hakuna mtu ako na ruhusa ya kulete vita na kuharibu mali na kuharibu biashara na kuharibu mali ya umma katika taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema mambo ya maandamano ambayo inatuletea hasara haiwezi kufanyika tena katika taifa letu la Kenya. Hiyo tumekataa. Ama namna gani? Sawa sawa. Mimi nilikuwa muungwana nikaambia hawa watu ya kwamba wawache fujo, wakalete fujo Kenya. Mimi sasa nimewaambia hakuna tena maandamano itafanyika Kenya ati ya kuharibu maisha na kuharibu mali na kuharibu biashara ya watu wa taifa letu la Kenya. Neguo. Na hii watu nitawakalia ngumu. Mimi siwezi kukubali tena. Imetosha. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Unajua wamezoea tabia mbaya. Walilete kisirani kwa Moi wakapata kitu. Wakalete kisirani kwa Kibaki wakalete pata nusu mkate. Wakakuja wakalete kisirani kwa Uhuru wakapata handshake. Hapa hakuna handshake, hakuna nusu mkate, hakuna chochote. Ile kazi iko sasa sio ya viongozi tena, kazi iko ni tupange kazi ya hawa wananchi. Ama mnasemaje jameni? Ati mnataka tena tuongee ati mambo ya kiongozi gani atapata kiti gani? Mumekataa mambo ya handshake. Mumekataa nusu mkate. Wale wanasema hatutaki handshake na nusu mkate nione kwa mkono. Sasa nafikiri wamesikia. Ama namna gani? Sasa ile kazi ni wera, si ndio? Na biashara. Na tujenge dunia hii. Najua kuna barabara zenu ambazo zilikwama. Lakini naomba tu mnipatie nafasi kidogo nikusanye ushuru. Nimepitisha ile finance bill juzi. Kuanzia mwezi wa 10 mimi nitarudi hapa na kupanga mambo yenu yote ya barabara, tuhakikisha kwamba inapitika. Na hata nyinyi si mnajua hiyo kazi mimi naelewa. Mko na taswishi hiyo kazi itafanyika? Si nitafanya hiyo kazi. So mimi nawashukuru sana, nawapenda sana. Si mnajua mimi niko na mtu ananisaidia hii kazi. Anaitwa nani? Ule Rigiji. Ule wa kusema ukweli. Haya. Si huyu Rigiji atusalimie. Nimona njamba itu muthamaki witu ninyu mwethureire kuringiririo ka kwiyendera nimwokirire tene mugithura njamba eno ithe matiugaga no mamihote riu ni marageria kumuthigitha no mahote njamba eno tumonie uhoro niguo ni magerie tumonie kanyoni wa ng'ethe niguo. Rais wetu, tunataka kukaribisha wewe hapa katika Mlima Kenya. Umeanzia leo kiingilio cha mlima pale Githurai, ukafika Juja, uko hapa Murang'a, tukielekea Kirinyaga, tusindikishe wewe mpaka ikulu ya Sagana State Lodge ambaye ndio ikulu ya hapa Mlima Kenya. Hapo hiyo ikulu rais ndio ilikuwa inapangiwa jama ya kuangaisha wewe. Hapo walipanga fitina na uchochezi, leo utalala hapo ndio kwako. Au ile dihega meta ndaka ku mucemanio wa kuhura njamba eno nake Ngai ndariaga ngima na ndakomaga kayore ati uyu we muthamaki aguthii akome Sagana State Lodge kuria mabangaga kumuhura na nitwanyitirire njamba eno na njokerie ngatho wa Maua, Alice Wahome, Irungu wa Kang'ata, Ndindi Nyoro, Betie Sawa, mundu gwetwo seneta witu ni wira uria mwarutire. Nitwakenire ni gutuhe njamba njega cia wira na nitucoketie ngatho. Na tondu ndire ndirahota kuuga wega umuthi uyu ma ni mwatwikire wega na njamba eno. Tutiari handu hega. Kani madari handu hacheke. Majikagia Kenya ofuraide makandekereria mandima. Mukindeithio uguo buri. Handu hakwa na njamba eno kuma ngoro-ine yakwa thiine amukirai ngatho ciakwa. Ni mwatwikire wega na tutikamuconora. Ndaigua mwera muthamaki mutikwenda ngeithi. Ni mukwenda ngeithi? Ni mukwenda ngeithi? Rais, hawa watu ya mlima wanasema walikuchagua na walikuwa na nafasi ya kuchagua huyo mzee kitendawili. Walikuwa wanasukumiwa yeye na Uhuru Kenyatta wakakataa. Walikupatia serikali ukalie kiti ukiwa peke yako tukusaidie,
na huyu mzee asakaribie kwako. Wangapi wanakubali namna hiyo? Mlio kama kia UDA? Harambee! Harambee! Nege yako ugetikwa na thogithi. Iko hapa pia na muungwana mwingine anaitwa Musalia Mudavadi. Si mnajua yeye ndio Prime Cabinet Secretary wetu. Awasalimie dakika moja. Anga hoye. Muko gangari. Tuko na imani na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi tunakubaliana hivyo. Yeye na Rigathi ndio wameshika bendera ya mbele, na sisi tunasema kwamba katika serikali hii tunataka waunge mkono, kwa sababu wale jamaa waliwacha shimo ya ajabu. Waliharibu sana mambo katika taifa letu. Hata yale rais anashikia kwa roho ni ajabu. Akisema afungue roho, mtashangaa wale jamaa walifanya mambo gani. Kwa hivyo juhudi letu ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote waje pamoja, na tutambue kwamba demokrasia ambayo tulipitia mwaka jana, kwa sababu leo ni August tarehe 5, tunakamilisha mwaka mmoja tangu tumalize uchaguzi. Sisi tunashangaa wale watu baada ya mwaka moja hawajatambua kwamba uchaguzi ulikwisha na rais ni William Ruto. Ni watu wa ajabu hawa. Ni lazima tuheshimu demokrasia na tusonge mbele, na mimi na imani tukishikana uchumi wa Kenya utabadilika, na Kenya hii vile ametuongoza, hata ile heshima ambayo imepatikana kwa taifa la Kenya ulimwenguni, yeye sasa ni kama champion wa mambo ya climate change katika bara la Afrika na ulimwengu. Sisi kama Wakenya tuko na heshima, na hiyo heshima ilitokana kwenu wakati mliamua mutu kwa mutu, mundu humundu. Mukaamua ni William nego kana digo. Asanteni sana. Haya. Niko na mrembo wenu hapa, mbunge wetu wa Maragwa. Watu wa Maragwa na Kadara, hamjambo? Tuko na furaha. Akosi ndipo walikuwa wanasimama. Na si amemwambia serikali ya Kenya Kwanza imefanya kazi na imefikisha wapi? Your Excellency, nataka kukuambia, ukiwa Nairobi na ukisunguka kwingineko ukitutafutia na ukitafutia hii nchi, sisi huku mashinani tunakaa gangali. Ile wasiwasi na ndio uliona kama wananyamaza kidogo tu ni hiyo umetaja ya Handshake. Wakati umetaja na wakaona we hauko upande huo, hii ni maongezo ingine hapa chini chini kidogo, hawa watu wamechangamka. Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Wakimaliza hii maongezo kidogo kidogo, tumwambie apeane watu wake, wakae chini, wapangie tinga retirement yake aende bodo. Ndio awache William Samoei Ruto na naibu wake wakiendelea kuchapa kazi juu kazi ya nchi hii, na pale wajiko wako wanaijua. Si ndio hiyo? Your Excellency, bila kupoteza wakati juu najua uko na safari mrefu, ile umesema ni kweli maneno ya barabara. Your Excellency, kuna barabara 3 tulipewa kutokana na CSR ya hii barabara ya Keno Sagana Maroa Road. Barabara moja imeanzia hapa kwa DCC, imeenda mpaka Kimorori Shopping Center. Hiyo ingine iko pale chini tunaita Meteine, imeenda imesunguka kupitia Kaga Shopping Center, imetokelezea hapa Santa Mo kupakana na Kagia Road. Hiyo ingine iko pale Murang'a Teachers College kuingia Makuyu Girls na kupitia Siombo. Na hizo barabara 3 tukipewa zikiwekwa rami juu siko
kwa contract hii ya hii barabara tutafurahia, na ninajua umesukuma na umetafuta pesa ndio hizo barabara zingine zifanywe. Hiyo ingine ya mwisho, Your Excellency, ni maneno ya maji. Maneno ya maji. Na Your Excellency, tumepakana hapa na Kandara iko na 70% and above water connectivity. Pia tuko na Kegumo ambaye pia iko na juu ya 70% water connectivity na one water service provider. Lakini huku Maragwa kwangu Murang'a South sub-county tuko 20 to 30%. Tumefinyiriwa na tumenyimwa maji. Lakini mbele ya wananchi hawa nataka kukushukuru wewe, President wa Republic of this Kenya. Nimekuja kwa ofisi yako mara mingi na ninachukiwa juu nimekuja kwa ofisi yako. Wewe ndio tulipatia kura na tukakwambia shida yetu Maragwa ni maji. Your Excellency, endelea kusaidia watu wa Maragwa. Haa ni watu wako, hizi ni kura zako. Wamama wamechoka kwenda mutoni. Ile tumaji ingine kidogo ni ile tumechiba borehole. Lakini Your Excellency, nataka kusema tuko na Maragwa Dam ambaye tulipewa na serikali, ulikuwa ile ingine na bado tunaendelea 1 billion. Tukipatiwa mifereji ya kutosha, hiyo ni dam ambaye itatupea maji tukigojea ile ingine Maragwa 4. Na pia kwa tauni hii tukapewa ingine, na wewe nilikuwa nakuambia ninyenyekee pale tu kidogo kidogo. Hizo ndizo kidogo nione kama zitakuwa. Huku tuko wakati utakuja kuraunchi project na kucommission, ukicommission ile barabara tuko na sewage na maji ya kunywa hapa na 1.2 billion. So Your Excellency, tunaona kunafanyika nini? Bora tuendelee kupea hizo funds maji. Nikikuja kwako tusaidie na maneno ya maji. Ndio wakati huo mwingine nikiingia kwa hawa bado nikiwaambiria ni William Samoei Ruto, si mwingine, watakuwa sawa. Asante sana, Mungu akubariki. Ya maji ya Murang'a na mambo ya maji ya Maragwa. Na sababu hiyo msikuwe na wasiwasi, mpango ya damu yetu kubwa ya Maragwa 4 iko sawasawa, na hiyo mama wenu huyu mjumbe wenu amesema pia nitaipangia ili wamama wazihangaike mambo ya maji. Neguo, tumeelewana? Wacha nipatie Shege, mbunge wa Kandara. Huyo Shege Njuguna. Watu wa Kandara oye! Rais, sisi tunakushukuru kwa sababu mwezi uliopita ulikuja hapa Kandara kwetu, tukakuomba hospitali, ukatupe 100 million ndio hata sisi tujenge hospitali ya level 4. Tena rais, hiyo siku nikakuomba barabara kadhaa ndio sisi tuweke lami. Nataka kusema rais wetu ni mtu wa kusikiza watu. Hiyo siku rais ulinipe barabara 2 tukaweka na tutaweka lami. Rais, nikushukuru kwa sababu nimekuja kwako ofisi, nimekuja huko kwa ofisi nikakuomba utupe soko. Hii soko yetu ya Kabati, hiyo soko umetupe hapa hivi karibuni tutakuwa tukijenga hiyo soko hapa Kabati. Hiyo ingine rais nilikuomba ni hii barabara yetu ya kutoka hapa kuelekea hivyo kupitia Kathorek mpaka Kagia Road. Hiyo nayo barabara rais umetupe kabla mwaka ishe tutakuwa tukiweka rami. Ya mwisho rais, hiyo ofisi nilitembea ukanituma kwa waziri wetu wa maji kwa sababu hapa Keno tunaweka siwa. Nimekuja hapo umetupea pesa funding ya siwa hapa Keno iko, contractor amerudi kwa site anapea vijana wetu kazi hapa inaendelea. Ya mwisho rais, sisi tuko nyuma yako na watu wa maandamano usiwache wakuzie uoga.
What you are, Mr. President, you are dealing with a group of people, a very, very unserious people with a very, very unserious agenda for this nation. Wasikuzie uoga. Wakikuzia uoga, hata hiyo talks, hata hiyo kuongea, hata hiyo kataa, tuko nyuma yako. Asante sana rais. Kena oye! Kena oye! Tarakanyora kani mwari ganeiruo. Harambe! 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 Nauga UDA ri. Ndamwihoya na gitio tugi atiriri. Karibu njamba itu ino. Neguo. Harambe! Haya, harambe! Asa, harambe UDA. UDA, karibu njamba itu. Nema? Harambe! Harambe! UDA! Nimwendete njamba ino? Nimwendete rais witũ William Ruto? Nimemwendete? Wacha nisikie ngemi ya rais wetu William Ruto. Rais wetu ya kwanza, mimi nakushukuru sana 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 kwa sababu wewe umetujalia kama watu wa Murang'a. Murang'a is the only county in the Republic of Kenya ambayo iko na mawaziri wawili, Mheshimiwa Harris Wahome na yule Profesa Dongo wa fedha. Pia mimi rais nashukuru sana kwa sababu pesa yote ya Kenya umeleta hapa Murang'a. Mtu ya kuokota kodi ambaye ni chairman wa KRA anaitwa Mwaura ni wa hapa Kadara. Chairman wa budget wa pale bunge ni kijana yako anaitwa Dede Nyoro. CS wa pesa wa nchi ya Kenya ni wa hapa Murang'a anaitwa Profesa Dongo. Rais wetu, asanti sana kwa kujua watu wa Murang'a tunapenda pesa, ukatuweka hapo. Ya pili, mheshimiwa wetu rais, mimi nakushukuru kwa sababu you have refused to be distracted by the politics of maandamano. Rais wetu, you have focused, and I want to recognize ya kwamba umeteremsha bei ya fertilizer. Now fertilizer tutakuwa tunanunua 2,500 per bag. Mheshimiwa wetu, nakushukuru kwa sababu unaangalia majani yetu, unaangalia kahawa yetu, unaangalia maziwa yetu, na hayo yote itaweka pesa kwa mifuko yetu. Pia mheshimiwa rais, nakushukuru kama chairman wa budget, uliniagiza niweke pesa ya kutosha kwa sababu wale watoto wetu wanatoka university wapata internships over 10,000. Utawapea kazi wale wana graduate katika serikali, na umeniambia niweke fedha ya kuwalipa a stipend of 25,000 every month. Pia nakushukuru rais wetu, ulinieleza kama chairman wa budget ile pesa ya Higher Education Loans Board ukaniambia nifanye maradufu from 15 billion tukaweka 30 billion. Pesa ya capitation ya watoto wetu wa JSS umenieleza nitoe from 15 billion, sasa iko 25 billion. Pesa ya masomo kijumla umenieleza niweke 650 billion. Rais wetu, hayo ndio maendeleo hawa wazazi wetu na my brothers and sisters wanataka. Na mheshimiwa wetu, nikimalizia, rais wetu, ukisikia Mau Mau, original Mau Mau ni kutoka hapa Murang'a na Mount Kenya yote. Na mimi naona kuna watu wanateza pale Nairobi. Lakini rais wetu, haki ya nani? Haki wewe haziwezi wa kuchezea. Unajua juzi niliambia hawa watu wa maandamano, huyu sio wa mkate ya Bluebird na huyu sio wa Serelak. Hawakuona kama najua kile nasema. Wacha waende maandamano. Haki walikitembea, haki walikibia. Mnataka rais akanyagia hapo afinya watu wa maandamano? Na tu rais wetu wako hapa, wacha niwaulize. Na rais, usione kama nilikuwa nimeongea na hawa wazazi wangu na brothers wangu before. Wacha niwaulize usikize. So mnajua kuna kitu inaitwa dialogue. Ati wanasema tuzungumze kule Nairobi.
na wale watu ya mkate nusu. Nyinyi mnataka hiyo mnataka dialogue, mnataka mazungumzo. Mumeambia rais awatane na hiyo mazungumzo. Wacha nione kwa mkono tuwatane na mazungumzo. Kwa hivyo tumeambia rais wetu hata leo jioni waambie hiyo maneno ya kuongea imekwisha. Mnataka ikwishe? Tuendelee na maendeleo. Tuwatane na maandamano. Rais wetu, ya mwisho. Hawa watu ni wazazi wangu. Na kuna moja aliniomba kusalimia, moja tu. Kuja wewe mkulima hapa. Kuja, wacha akuje. Ameniomba na singekataa. Huyu ni mwenyeji wa hapa, aseme jambo moja peke yake. Asante Mheshimiwa Rais, sisi kama vijana wa Murang'a tumefurahi sana yenye umetufanyia na yenye umetutendea. Hatuwezi kukulipa. Umetutoa CRB, umetuagusia bei ya fertilizer na umetupea hustler fund. Na sisi kama vijana tunasema tumekuletea buzi hapa. Iko hapa buzi na mahindi imekomaa ndio hii. Mahindi imekomaa. Na hatutaki kitu ile umetufanyia, tumefurahi sana. Na tunasema kama kuna mazungumzo, muongee na simu na huyo jamaa, mjue vyenye ataenda bodo, mjue minzi yenye ataenda nayo. Asante. Asanteni sana na Ngai amurathime mburi ona mbembe ici no cia munene. Asanteni sana watu wetu wa Murang'a. Keno nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo muone mũtongoria wa bũrũri atĩ mũtibangagwo. Si huyu rais alituambia hatupangwi ngui, wakajaribu kutupanga, walitupanga. Tukakuja hapa kwa hii kanisa, rais wakatupiga na tear gas, na wakapiga Wakristo na tear gas kanisani. Na rais akatuambia deep state na system itashindwa. Ilishindwa, haikushindwa. Sasa rais juzi umetuambia maandamano, fujo itakoma Kenya. Ilimekoma, haijakoma? Na nasikia rais umesema mambo ya handshake, mambo ya nusu mkate hakuna. Watu ya Kenya mnasema nini? Mnasema nini? Mnataka handshake? Mnataka handshake? Mnataka nusu mkate? Sasa rais amesema atakalia hawa watu kabisa. Awakalia ziwakalie. Na rais ukiwakalia, mimi umenipea maagizo. Kwa hiyo mazungumzo na wale umekalia, mwenye atajaribu kuinuka, mimi nitafinya, nifinye ili wajue handshake hakuna. Mambo ya uchaguzi tulimaliza. Mambo ya kutuambia inclusivity ni handshake hakuna. Mambo ya kutuambia ati tuzungumze tufanye audit ya elections, audit ya uchaguzi ilifanywa Supreme Court na ikaisha. Mambo ya cost of living, waingie kwa shamba, rais awape fertilizer, walime, unga iteremke bei. Ndugu watu wa Keno, mumekubali? Niwafinye nisiwafinye? Nifinye nisifinye? Rais, niko na amri ya wananchi wa Keno na mlima Kenya na Kenya mzima. Mambo ya nusu mkate hakuna. Mambo ya handshake hakuna. Mambo ya kujaribu kuinua kichwa pale, rais wakalia kabisa. Na mimi nitakusaidia. Mwenye anainuka nitajua mahali nifanye nini? Asante, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, na his deputy, tunamuita Regathe, together na area member of parliament wa Maua, together na member of parliament wa pande ya Kandara, wananchi wa Murang'a, hoye! Hoye! Ariamaro na William Ruto, gwoko igoro. La kwanza, tumkaribishe rais katika Murang'a County.
sisi ni mashabiki sugu wa serikali ya UD. La pili, Your Excellence, ulituambia mambo inahusu NHIF. Hapa Murang'a tumepatia 20,000 households kadi ya NHIF ya Kang'ata Care, si ndio? Basi msijali, mwaka inakuja serikali ya Murang'a tutaongezea ifike 30,000 hiyo kadi. Si hapo ni sawa? La pili, Your Excellence, umesema mambo kuhusu hospitali ya Kenneth Matiba. Ukasema utaongeza pesa. Sisi kama county ya Murang'a tuko na contractor ready. Ukileta hiyo pesa tunaanza hiyo hospitali immediately, si ndio? Hivi sasa tunalipa 1.4 million every month juu ya hii Kenneth Matiba Hospital. Diposa tunataka tutengeneze hiyo hospitali isaidie wananchi wa Murang'a. La pili, Your Excellence, kazi ya county government katika masomo ni masomo ya chekechea ECD. Tumeanza mradi under community program ya kutengeneza ECD zetu zote zikae kama academy. Hivi sasa tumetengeneza 126 ECDs. Inshallah, Mungu akisaidia tutafanya another 300 ECD katika new financial year. Watoto wote katika Murang'a County, Your Excellency, ni watoto 42,000 wenye wako ECD. Hivi sasa wanakunywa uji bila kulipa hata shilingi moja. Ni oroama. Eti oroama. Your Excellency, sisi katika mambo ya ukulima tuko county ambayo imeanzisha minimum guaranteed return ya wakulima na kuelezea wakulima wa milk. Hivi sasa tuko na 20,000. In the next 1 month nitafikisha hiyo namba ifike 40,000 farmers hapa Murang'a. Si sawa? Na wale wa maembe ambao wametoka hilo wa Murang'a, tutaendelea na hiyo mradi wa kushikilia wakulima wa maembe, na very soon tuta introduce sorghum farming pamoja na road grass ili watu wa huku chini wawe na vitu zingine ambazo zinawapatia pesa. Your Excellency, pia mambo kuhusu maji. Umesema ya kwamba utasaidia watu wa Keno wapate maji. Sisi tutakuwa tunakushikilia pande yetu. Tushaanza pande ya Kambiti mahali inaitwa Maragwa Ridge. In the next 2 months maji tutafikisha pande ya Kambiti town, na wewe ukipush mambo ya Keno tutasema asanti. Si hapo ni sawa? La mwisho, Your Excellence, mambo inahusu maendeleo. Tumekuwa na program inaitwa Smart City ambayo inaweka rami. For the first time county government inatumia pesa ya wananchi kuweka rami. Hapa Maragwa tumeweka Maragwa town pale pa police. Hapa pande ya Kandara tumeweka Kabati town. Basi msijali, hii mwaka nitaweka Keno town hapa. Hiyo ni kumaanisha lazima tufikirie wananchi wenye wanaishi katika urban areas. Lazima tufikirie wanabodaboda ambao wanatumia barabara zetu ambazo ziko katika our urban areas. For the last 10 years tumetumia pesa nyingi without kuweka rami hata moja. Sisi tumeamua we shall change, tuweke rami, na apart from Keno town tumeplan pia kuweka katika Shiombo market, na pia la mwisho, Your Excellence, kuna ile inaitwa Industrial Park ile ambayo umuko na Moses Kuria mnasukuma. Pia tumeamua tutaiweka pale area ya PK ili hao wananchi wasaidike. Itapatia vijana wengi kazi na sisi tutasukuma katika program zetu. Your Excellence, tuko na program nyingi. Hata hapa Murang'a, Your Excellence, ukiwa na bibi afikishe miezi 7, tunampatia 1,000 aende antenatal care, na wakati wa kupata mtoto tunamuongeza 2,000. Idea, Your Excellence, tunataka wamama wa Murang'a waende antenatal care. Mama asipatie mtoto kule nyumbani, apatie katika public facility. Na pia, Your Excellence, tuko na mchoro wa kusaidia vijana. Very soon tuta launch Murang'a Youth Service. Niseme karibu, God bless you, na sisi ni watu wa UD. Asante. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe no tũnyitĩrĩire rais witũ. Nĩ ithuĩ twamũheire kura mena Rigathi wa Gachagua. Rigathi nĩ njamba itũ, nĩ tũkũmũnyitĩrĩra nĩgetha heke gĩtĩo thirikari-inĩ na bũrũri-inĩ.
Mimi rais uliniambia nifanyie hawa wananchi kazi. Nimekuwa nikiletea kina mama pesa kwa vikundi na nimekuwa nikiletea watu matanki. Andu agoko ni murenda ngeithi kana ngeithi twaro inoro. Ni murenda ngeithi kana ngeithi twaro inoro. Ninyu mwikirie kura. Mukiuga murenda Dr. William Samoei Ruto. Ni mukwenda maranirie na kimondo kiu. Rigathi wa Gachagua ramainairie aramera atiriri. Mundu toyo ngikwaria mwitaga kamu. Tikuina nyinaga. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante Mheshimiwa Rais, andu ake no muriega. Mwathani agoshwo. Rais, mimi sina mengi kwa sababu najua masaa yameenda sana, lakini ningetaka kukushukuru kwa sababu ulisahau kuambia wananchi kwamba wewe ulikarabati mambo ya elimu. Manake walikuwa na wasiwasi sana kwamba watoto wa grade 6 wangeenda secondary school wakahangaishwe na wale watoto wengine. Asante kwa kamati uliounda. Asante Rais kwa sababu ya mambo mengi sana ambayo umefanya pamoja na yale mengine uliosema pale. Na kitu kingine ambacho ningetaka kukuomba ni kwamba hii town ya Keno iko katika 2 constituencies. Upande huu ni Maragwa, upande huu ni Kandara. Na ndio maana umeona hata wabunge walikuwa wanabishana kama ni nani atazungumza mwanzo. Rais, kama kutakuja ukarabati wa kutengeneza maeneo mpya ya kuwakilishi bungeni, tugiena wanaidhiwe na constituency karetwo Keno na Kabati. Gakona mujumbe wa Kabati yega hau. Na toido tuongerereke. Na kwa hivyo Rais, mimi sitazungumza mengi. Karibu tena na tena, na mimi naendelea kumtafutia Governor Kang'ata wa Barua pesa kule Nairobi. Muobe moigua auga haha beca icio auga Kang'ata wa Marua ndiye ndimwethagira Nairobi. Thengio muno, burathimo muno. Kuna mambo governor huyu amesema. Hapa PK tunajenga County Aggregation and Industrial Park. Nimemwambia Kang'ata atoe 250 million, nitamuongezea 250 million, tujenge pale county aggregation, mahali kutakuwa na storage, mahali kutakuwa na cold room, tutaweka vifaa ya processing, tutaweka vifaa ya value addition, ndio tuhakikisha kwamba kwa ile mazao yenu munapata mapato zaidi. Mimi nataka niwaulize pia watu wa Murang'a. Watu wa Murang'a mnanisikia? Nataka mnisikize kwa makini. Tuko na special economic zone. Tulikuwa na special economic zone 2. Moja pale Athi River na ingine Dongokundu kule Mombasa. Mimi nataka niweke special economic zone ingine hapa Murang'a. Tunaelewana? Na ni mahali ambapo tutaweka karibu shilingi bilioni 5 tayari kwa hii budget. Nilimwambia huyu mungwana Ndindi Nyoro aweke shilingi bilioni 1 county special economic zone ya hapa Murang'a. Ninyi mnanielewa? Budget tumepitisha. Sasa kuna pesa, lakini sina mahali ya kujenga hiyo special economic zone. Mtanipatia? Kwa sababu pale kwa special economic zone tunataka kuweka nafasi ya ajira karibu 30,000 ama ni ngapi Moses? Moses Kuria yuko hapa. Sawa sawa. Na tumekubaliana na huyu Moses atafute kampuni ambazo zinakuja hapa Murang'a. Hiyo maneno kidogo muko nayo pale Del Monte. Mimi nataka mbali na ile mambo ingine mingi ambayo tutatatua baadaye. Mimi kwanza nataka munipatie shamba, tuweke special economic zone, tupange ajira ya hawa vijana wa Murang'a jameni. Mutanipatia hiyo shamba? Mutatupatia hiyo shamba? Wewe Murang'a, wewe Kang'ata, tuko hapa na Waziri Njeru. Waziri Njeru wa mashamba yuko area hapa. Uongee na Waziri Njeru yuko hapa. Na nyinyi nataka hii maneno ya hapa mupange hiyo shamba ikuwe tayari. Niko na pesa tayari ya kuanzisha special economic zone ambayo itaunganisha Murang'a na Kiambu. Negwo, tunaelewana jameni? Kwa sababu tumemaliza ya Naivasha, tumepata ardhi. Ya Eldoret tumepata ardhi. Ya kule Busia tumepata ardhi.
na tayari tumetangaza. Ile hatujatangaza ni ya Murang'a, na ni kwa sababu iko na kesi ya mambo ya mashamba. Nyinyi mnataka ati Murang'a ibaki nyuma? Mnataka Murang'a ibaki nyuma? Wale wako na kesi, tafadhali muende muongee. Waziri yuko hapa, si ndio? Gavana yuko hapa, na viongozi wa Murang'a wako, waende watatue, wanipatie shamba, niweke special economic zone, tupange ajira ya vijana wa hapa Murang'a na Kiambu. Neko kana tiguo. Tunaelewana? Na hiyo county aggregation mulitangaza. Wametangaza tayari hii county aggregation, na tuko na pesa kwa budget, na huyu Kang'ata ni mtu mungwana, amepanga ile sehemu yake. So tutarudi hapa in the next 1 month, tukuje tuanzishe ujenzi wa county aggregation industrial park, mtusaidie ile ya special economic zone, ndio tuweze kupange Murang'a iwe ni mahali ya maendeleo. Negwo, tunaelewana? Tuko na MCAs wetu wa hapa, tuko na warispa wa Kimorori, mpigeni makofi. Tuko na Mukora wa Gondoine, lakini huyu Mukora ni mtu mzuri, si Mukora. Haya. tuko na Kibe ambaye ni majority leader wetu wa Murang'a County. Asante bwana Kibe, yuko hapo. Mwangi wa pesa, lakini umekuja na pesa. Mwangi wa M-Pesa wa kutoka Nginda yuko hapa. Grace City wa Kanyanyaine yuko hapa. Kadhe Wanjeri wa kutoka Gatori yuko hapa. Munga wa kutoka Murarania yuko hapa, na Diana Mudhoni ambaye nominated yuko hapa. Niko na wabunge wenzangu jameni. Niko na huyu wakili anaitwa Wakili Mureu. Hebu mpigeni makofi, huyu jamaa anaitwa Wakili Mureu wa kutoka Gatanga. Niko na Munyoro, mbunge wetu wa kutoka hapa chini, mpigieni Kibumo. Niko na deputy governor wetu, huyo kijana ndio deputy governor wetu wa Murang'a. Niko na senator nominated ambaye alikuwa secretary general wetu, tunajua huyo mama. Asante sana Veronica Maina. Niko hapa na kijana anaitwa Simon Gaturu ambaye ni CAS wetu. Niko na huyo Shege ni CAS wetu. Niko na daktari mbunge wa Mathioya yuko hapo, daktari, mpigeni makofi jameni. Niko na huyu senator anaitwa Cherargei kutoka kule Nandi County. Niko na huyu kijana anaitwa Karobia, ni mbunge wetu wa East African Assembly. Niko na huyu mungwana anaitwa Mo Fire, senator wetu kutoka Tharaka Nithi. Na niko na senator wetu wa hapa Kiambu anaitwa Karongo wa Dhangwa. Na niko na Kimani wa Matangi ambaye ni gavana wetu wa Kiambu County. Niko na huyu mungwana anaitwa George Koimburi, mbunge wa Juja. Niko na huyu mungwana anaitwa Kororia, mbunge wa Katundu North. Niko na baba yao Waitito, pigeni makofi, yuko area. Niko na Simon King'ara, mbunge wetu wa Roiro. Niko na Moses Kuria, waziri wetu wa mambo ya biashara. Niko na ndugu yetu Daktari Wachira, mbunge wetu wa kutoka Laikipia. Niko na huyu mungwana wa Njoroge ambaye ni mtangazaji na pia ni kiongozi wetu hapa. Na Jambaya Wera yuko area, si ndio? Basi watu wa Kenol, watu wa Murang'a, asante sana jameni, tunawapenda sana, tunawatakia baraka ya Mungu. Asanteni sana, Mwathani amurathime, Mungu wa
Wangwana Murang'a hamjambo. Murang'a hamjambo. Kenon Muriega. Bwana ni agosho. Bwana Yesu asifiwe. Semunisalimie hivyo jameni. Watu wa Kenya, asante sana. Basi kwanza wacha nichukue nafasi hii. Najua nilikuwa hapa Kandara juzi. Lakini wacha nisimame mbele yenu watu wa Kenya. Kwa sababu tulikuja tukaomba kura zenu. Nyinyi ni watu wazuri, nyinyi ni watu wangwana, mkatupatia kura zenu, mkatuongezea maombi, Mungu naye akatubarikia tukapata ushindi. Mimi narudi Kenya kusema asante sana. Sijui kama mmesikia. Leule nasema asante sana. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tulikubaliana tukimaliza uchaguzi kitendawili haitaanza, kazi ndio itaendelea. Si ndio? Ama tulikubaliana aje? Si tulikubaliana kazi ndio itaendelea na kitendawili haitaanza. Hata kitendawili ya maandamano haitaanza. Nekuo, tuko pamoja. Ndio mimi nimekuja hapa leo. Tumekuja hapa mambo ya shughuli ya maendeleo ya dunia hii. Nimekuja kufungua soko ambayo tumejenga pale Githurai. Maji pia tulikubaliana mambo ya maji ya watu wa Kiambu. Leo tumekamilisha ile mpango tulikuwa nayo na tumeongeza pesa ingine ya kusukuma maji ya watu wa Kiambu. Na mimi nimekuja hapa Murang'a. Si mnajua waziri wa maji anatoka hapa Murang'a? Muko na hiyo habari ama hamuna habari? Si muko na habari hiyo? Na si Yesu alisema hata yeye anaanzia Jerusalem. Si Jerusalem ya maji si hapa Murang'a. Si ndio maji itaanzia hapa? Tumekubaliana na waziri Alice ya kwamba watu wa Murang'a lazima wakunywe maji. Hata ingawaje mnatusaidia maji ya Nairobi kutoka pule Northern Collector Tunnel na ile mpango ingine, lakini ya Murang'a hapa tumeipangia vizuri, na mimi nataka niwahakikishie hiyo kazi itasonga mbele. Vile vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba lazima tujenge hospitali hapa Kenol ya Bildad Kagia. Si tulikubaliana hivyo? Hiyo mpango iko tayari na nimeweka pesa tayari ya kufanya hiyo kazi. Vile vile tulikubaliana ya kwamba lazima tupunguze gharama ya maisha kwa kusaidia wakulima, si ndivyo? Na ndio sababu hiyo ile mbolea tulikuwa tunauziwa 7,000, niliwaambia tutaiteremusha ikuje chini. Tumefikisha 3,500 last year. Mimi natangaza nikiwa hapa Kenol. Mulisikia nikitangaza juzi. Kuanzia wiki hii, sasa ile mbolea ilikuwa 7,000, sasa itakuwa inauzwa 2,500. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Na ile mbolea ambayo ni ya chai, tumetafuta bei mzuri ya mbolea ya chai. Hiyo ya chai tutapunguza mpaka shilingi 2,000. Kwa sababu mimi nataka wafanyabiashara ama wakulima wa chai wajipange vizuri. Chai inatuletea pesa, kahawa inatuletea pesa. Tunataka kuhakikisha ya kwamba tunaongeza mapato kwa wakulima, kwa kusaidia wakulima waongeze mapato ya kutoka mashambani kwao. Wakulima mnanielewa? Mwaka huu tumepunguza hiyo bei, na mimi nataka niwashukuru wakulima wa Kenya. Wakulima wa Kenya wamezalisha chakula ajabu. Ndani ya mwezi moja, mwezi mbili, ile chakula itapatikana Kenya. Ni chakula ya kushangaza wa Kenya hii, kwa sababu wakulima wamefanya bidii. Mungu ametubarikia na mvua, tumewapatia mbolea iliyopunguzwa bei, na mimi nataka niwahakikishia kwamba tukienda mbele tunataka kumaliza kabisa aibu ya njaa katika taifa letu la Kenya kwa kusaidia wakulima watuzalishie chakula, ndio aibu ya njaa iondoke katika taifa letu la Kenya. Watu wa Kenya tunaelewana jameni?
Sasa niwaulize, wale jamaa wengine walituweka kwa hii njaa, ati sasa wameweka sufuria kwa kichwa, ati wanafanya maandamano, ati ndio bei ya unga ikuje chini. Mimi nataka nikuulize wewe, mtu wa hapa Kenol, mtu wa Murang'a, hata kama ni uganga ama uchawi ama ni kwa madawa, bei ya unga itapungua wakati mtu ameweka sufuria kwa kichwa? Si hiyo ni ujinga? Na nimewaambia hiyo ni ujinga, wawachane na ujinga, turudi kwa wakulima, wakulima wazidishe chakula, tuondoe aibu ya njaa katika Kenya. Nekuo vile vile hapa Murang'a, mimi nataka niwahakikishie mpango wetu wa ajira ya hawa vijana. Vijana wa hapa Murang'a muko? Vijana muko? Sasa niliwaambia tutawaondoa katika ile CRB. Ile CRB ilikuwa imehangaisha watu wengi, tumeondoa watu karibu milioni 7 kutoka CRB. Nyinyi mnanielewa? Na nimewapangia ile Hustler Fund. Watu wa Murang'a ambao wamechukua Hustler Fund ni watu 1390. Mumebeba 530 million. Na nyinyi ni watu wazuri, mnabeba hiyo pesa mkilipa. Watu ambao wamelipa hapa ni karibu 77%. Jipigieni makofi watu wa Murang'a, nyinyi ni watu wafanyi biashara, mnajua maneno. Lakini sasa iko watu 20% ambao hawajalipa. Mimi nikiona kwa hii mkutano wako hiyo watu. Hawa ambao wataki kuniangalia macho vizuri. Si ndio? Lakini mimi niko na habari mzuri. Sasa tumeongeza pesa ya Hustler Fund. Sasa mjipange. Mtajipanga? Na mimi nataka, nimeona PS wa mambo ya Hustler Fund yuko hapa. Sisi tunataka sasa, tuko na mpango maalum ya wafanyabiashara. Nyinyi wafanyabiashara, na nataka mnisikize kwa makini. Wamama wa kuuza mboga hapa, wamama wafanyabiashara wa bidhaa zingine, vijana wa bodaboda, vijana wale wengine, sasa tuko na pesa ya nyinyi kuongeza biashara yenu. Tutawapatia kati ya 20,000 na shilingi milioni 1 kwa kikundi moja ya watu 10, watu 20. Mko tayari? Mtajipanga? Mtajipanga hapa sokoni? Niwapatie pesa muendelee na biashara? Nyinyi tunaelewana? Na sio bei, sio ati pesa ile unalipishwa interest iko juu. Hii ni interest ya 0.02% every month. Interest iko chini. Tunaelewana? Lakini sasa hiyo milioni 1 kwa kikundi yako, kabla hujapata hiyo milioni 1, kama ulihepa na ile 500 shillings ama 1000 ya Hustler Fund ya kwanza, itabidi ulipe. Sasa wewe unafikiri nitakuja kupatia wewe milioni 1 na umehepa na shilingi 500? Hata wewe kwa hesabu yako hiyo inawezekana? Si unalipa kwanza ile 500 alafu unakujia milioni 1? Sasa wewe utajipanga vile utajua. Kama unataka kuhepa na 500, shauri yako. Kama unataka kuhepa na milioni shilingi 1000, utakosa milioni 1. Sio hesabu utakuwa umeharibu. So mjipange, tuko tayari na tunataka tuhakikishe hiyo kazi inaendelea. Ya 3, tumekubaliana ya kwamba lazima tupange ajira ya hawa vijana. Ni kweli ama si kweli? Si hawa vijana ni watoto wetu, tulisema jameni? Na lazima tuwe na mpango kamili. Ndio muliona katika hii budget yenye tumetengeneza juzi. Na mimi nawashukuru watu wa Murang'a, mulinipatia kijana anaitwa Ndindi Nyoro, ndiye amenisaidia kupanga mambo ya budget. Yeye, mnanielewa? Yeye ndiye amepanga ile hesabu yote ambayo iko kwa budget. Na katika hiyo hesabu nilimwambia huyu kijana ya kwamba lazima tuwe na mpango ya housing. Housing hapa Murang'a tunataka kujenga nyumba kati ya 20,000 na nyumba 30,000. Na tunataka vijana ambao watatusaidia kufanya hiyo kazi. Na tayari tuko na mahali ya kujenga hizo manyumba. Tunahitaji vijana 30,000 wa Murang'a watakaotusaidia kwa mpango ya housing. Nyinyi vijana mko? Vijana wa Murang'a mko? Mumesikia ni vile nimesema? Nimesema tunahitaji vijana 30,000 wa kutusaidia katika mpango ya housing, wapate ajira. Na kwa sababu tulisema kazi ni kazi, wera ni wera. Kazi ikipatikana ya plumbing, si mtafanya?
ya electrician si mtafanya, na ya carpenter si mtafanya, na ya mason si mtafanya, na ile kazi nyingine yote mtafanya, ama nyinyi ni wale wa kuchagua jembe? Si tulisema wera ni wera, ama ni aje? Mko tayari? Wangwana wa Murang'a, mko tayari? Ya pili, tumeweka katika budget kila ward tunaweka ICT hub, mahali vijana wataenda kusomeshwa vile watafanya ajira katika mtandao, na ndio sababu tunazungusha mambo ya fiber optic kilomita 1,100 Kenya. Vijana mujipange, kila ward tumekubaliana na hao wabunge watahakikisha there is a ICT hub in every ward, ndio tupange ajira hawa vijana. Vijana mko tayari? Mko tayari? Kompyuta itawashinda kufinya? Itawashinda, na tutakuwa na walimu wa kuwafundisha. So hiyo kazi yote tumepanga, kwa sababu lazima tupange ajira ya vijana wa taifa letu la Kenya. Hatuwezi kuendelea katika taifa ambayo vijana wetu wanahangaika. Na nyinyi watu wa bodaboda, niko na maneno yenu vile vile. Si niliwaambia tutawashughulikia? Sasa kuanzia mwezi ujao, mwezi wa 9, sasa tutaanza mpango ya kubadilisha hizi pikipiki zenu. Hii pikipiki ya kutumia petroli, sasa tutawapatia pikipiki inatumia stima, na bei yake itakuwa bei ya chini, kupunguza gharama ya wale wanaosafiri, na pia wewe upate pesa ya kutosha kwa mfuko. Sasa hii unatumia petroli karibu shilingi 400-500 kila siku. Sasa utakuwa unatumia shilingi 100 kwa stima. Sasa mambo yako itakuwa sawa sawa. Nyinyi watu wa boda mko tayari? Mko tayari? Watu wa boda mko area? Hebu nione watu wa boda ambao wako hapa, wako area. Bas, very good. Mtaendelea na hiyo. Ya mwisho, tumekubaliana ya kwamba tunabadilisha mambo ya matibabu. Na tulikubaliana mambo ni bottom kwenda up. Kuanzia mwezi wa 10, mimi nita launch ile universal health coverage. Na tumesema sasa mambo ya matibabu tunalete mpaka kwa kijiji. Tumekubaliana na huyu Kang'ata, gavana wenu wa Murang'a. Gavana Kang'ata yuko wapi? Huyu Kang'ata, huyu mtu wa barua. Sasa hakuna maneno ya kuandika barua. Sasa ni mambo ya wera, ama namna gani? Tunaelewana? Tumekubaliana na Kang'ata, yeye atatoa pesa kidogo, mimi nitatoa pesa mingi kupanga mambo ya matibabu. Tunaajiri hapa Murang'a na Kenya mzima wauguzi wengine wanaitwa community health promoters 1,100 katika taifa letu la Kenya. Kila nyumba 100 tutakuwa na daktari ambaye atakuwa anashughulikia mambo yako, na atakuwa anatembea mpaka nyumbani kwako. Atakuwa na kifaa ya kupima pressure, ya kupima sukari, ya kupima nini. Akikuta wewe uko na homa, atakuwa na Panadol anakupatia, ama anakupatia aspirin, mambo ya homa inaisha, hakuna haja ya kwenda hospitali. Nyinyi mnanielewa? Si tulisema mambo ni bottom up? Neguo. Tunaelewana? Na huyu Kang'ata tayari ako na hiyo mpango, na tumekubaliana. Na pia tumekubaliana ya kwamba tutasupport all our counties, tuhakikisha kwamba Kenya inasonga mbele. Ya mwisho, tumekubaliana ya kwamba Kenya ni nchi ya demokrasia. Kenya ni nchi ya amani. Kenya ni nchi inafuata sheria. Hakuna mtu ako na ruhusa ya kulete vita na kuharibu mali na kuharibu biashara na kuharibu mali ya umma katika taifa letu la Kenya. Na ndio tumesema mambo ya maandamano ambayo inatuletea hasara haiwezi kufanyika tena katika taifa letu la Kenya. Hiyo tumekataa. Ama namna gani? Sawa sawa. Mimi nilikuwa muungwana, nikaambia hawa watu ya kwamba wawache fujo, wakalete fujo Kenya. Mimi sasa nimewaambia hakuna tena maandamano itafanyika Kenya ati ya kuharibu maisha na kuharibu mali na kuharibu biashara ya watu wa taifa letu la Kenya. Neguo. Na hii watu nitawakalia ngumu. Mimi siwezi kukubali tena. Imetosha. Ama namna gani jameni? Tunaelewana? Unajua wamezoea tabia mbaya. Walilete kisirani kwa Moi wakapata kitu. Wakalete kisirani kwa Kibaki wakalete pata nusu mkate.
wakakuja wakaleta kisirani kwa Uhuru, wakapata handshake. Hapa hakuna handshake, hakuna nusu mkate, hakuna chochote. Ile kazi iko sasa sio ya viongozi tena, kazi iko ni tupange kazi ya hawa wananchi. Ama mnasemaje jameni? Ati mnataka tena tuongee ati mambo ya kiongozi gani atapata kiti gani? Mumekataa mambo ya handshake. Mumekataa nusu mkate. Wale wanasema hatutaki handshake na nusu mkate, nione kwa mkono. Sasa nafikiri wamesikia ama namna gani? Sasa ile kazi ni wera, si ndio? Na biashara, na tujenge dunia hii. Najua kuna barabara zenu ambazo zilikwama, lakini naomba tu mnipatie nafasi kidogo nikusanye ushuru. Nimepitisha ile finance bill juzi. Kuanzia mwezi wa 10 mimi nitarudi hapa na kupanga mambo yenu yote ya barabara, tuhakikisha kwamba inapitika. Na hata nyinyi si mnajua hiyo kazi mimi naelewa. Mko na taswishi hiyo kazi itafanyika? Si nitafanya hiyo kazi. So mimi nawashukuru sana, nawapenda sana. Si mnajua mimi niko na mtu ananisaidia hii kazi. Anaitwa nani? Ule Rigiji. Ule wa kusema ukweli. Haya. Si huyu Rigiji atusalimie. Nĩ mwana njamba itũ mũthamaki witũ nĩ inyuĩ mwethurĩire kũringĩrĩrio kana kwĩyendera. Nĩ mwokĩrire tene mũgĩthura njamba ĩno, ithe matiugaga no mamĩhote. Rĩu nĩ marageria kũmũthigitha, no mahote njamba ĩno? Tũmonie ũhoro nĩguo, nĩ magerie tũmonie kanyoni wa ng'ethe nĩguo. Rais wetu, tunataka kukaribisha wewe hapa katika Mlima Kenya. Umeanzia leo kiingilio cha mlima pale Githurai, ukafika Juja, uko hapa Murang'a, tukielekea Kirinyaga, tusindikishe wewe mpaka ikulu ya Sagana State Lodge ambaye ndio ikulu ya hapa Mlima Kenya. Hapo hiyo ikulu rais ndio ilikuwa inapangiwa jama ya kuangaisha wewe. Hapo walipanga fitina na uchochezi, leo utalala hapo ndio kwako. Au ile dihega meta ndaka ko mucemanio wa kuhura njamba ĩno nake Ngai ndarĩaga ngima na ndakomaga kayore atĩ ũyũ nĩwe mũthamaki agũthiĩ akome Sagana State Lodge kũrĩa mabangaga kũmũhũra. Na nĩtwanyitĩrĩre njamba ĩno na njokerie ngatho wa Maua, Alice Wahome, Irũngũ wa Kang'ata, Ndĩndĩ Nyoro, Betie Sawa, mũndũ ũgwĩtwo seneta witũ, nĩ wĩra ũrĩa mwarutire. Nĩtwakenire nĩ gũtũhe njamba njega cia wĩra na nĩtũcoketie ngatho. Na tondũ ndire ndahota kuuga wega ũmũthĩ ũyũ ma nĩ mwatwĩkire wega na njamba ĩno. Tũtiarĩ handũ hega, kana niĩ mandarĩ handũ haceke. Manjikagia Kenya ũbura-inĩ makandekereria mandĩma, mũkĩndeithia ũguo burĩ. Handũ hakwa na njamba ĩno kuma ngoro-inĩ yakwa thĩinĩ, amũkĩrai ngatho ciakwa. Nĩ mwatwĩkire wega na tũtikamũconora. Ndaigua mwera mũthamaki mũtikwenda ngeithi. Nĩ mũkwenda ngeithi? Nĩ mũkwenda ngeithi? Rais, hawa watu ya mlima wanasema walikuchagua na walikuwa na nafasi ya kuchagua huyo mzee kitendawili. Walikuwa wanasukumiwa yeye na Uhuru Kenyatta wakakataa. Walikupatia serikali ukalie kiti ukiwa peke yako, tukusaidie na huyu mzee asakaribie kwako. Wangapi wanakubali namna hiyo? Mliokia makia UDA? Harambee! Harambee! Nege yako ugetikwa na thogithi. Iko hapa pia na muungwana mwingine anaitwa Musalia Mudavadi. Si mnajua yeye ndio Prime Cabinet Secretary wetu. Awasalimie dakika moja. Anga hoye. Muko gangari. Tuko na imani na Rais wa Jamhuri ya Kenya. Sisi tunakubaliana hivyo. Yeye na Rigathi ndio wameshika bendera ya mbele, na sisi tunasema kwamba katika serikali hii tunataka waunge mkono, kwa sababu wale jamaa waliwacha shimo ya ajabu. Waliharibu sana mambo katika taifa letu. Hata yale rais anashikia kwa roho
ni ajabu. Akisema afungue roho, mtashangaa wale jamaa walifanya mambo gani. Kwa hivyo juhudi letu ni kuhakikisha kwamba Wakenya wote waje pamoja na tutambue kwamba demokrasia ambayo tulipitia mwaka jana, kwa sababu leo ni August tarehe 5, tunakamilisha mwaka mmoja tangu tumalize uchaguzi. Sisi tunashangaa wale watu baada ya mwaka moja hawajatambua kwamba uchaguzi ulikwisha na rais ni William Ruto. Ni watu wa ajabu hawa. Ni lazima tuheshimu demokrasia na tusonge mbele, na mimi na imani tukishikana uchumi wa Kenya utabadilika, na Kenya hii vile ametuongoza, hata ile heshima ambayo imepatikana kwa taifa la Kenya ulimwenguni, yeye sasa ni kama champion wa mambo ya climate change katika bara la Afrika na ulimwengu. Sisi kama Wakenya tuko na heshima, na hiyo heshima ilitokana kwenu wakati mliamua mutu kwa mutu, mundu humundu. Mukaamua ni William nego kana digwo. Asanteni sana. Haya, niko na mrembo wenu hapa, anaitwa mbunge wetu wa Maragwa. Watu wa Maragwa na Kadara hamjambo. Tuko na furaha. Akosi ndipo walikuwa wanasimama. Na si amemwambia serikali ya Kenya Kwanza imefanya kazi na imefikisha wapi? Your Excellency, nataka kukuambia, ukiwa Nairobi na ukisunguka kwingineko ukitutafutia na ukitafutia hii nchi, sisi huku mashinani tunakaa gangali. Ile wasiwasi na ndio uliona kama wananyamaza kidogo tu ni hiyo umetaja ya Handshake. Wakati umetaja na wakaona we hauko upande huo, hii ni maongezo ingine hapa chini chini kidogo, hawa watu wamechangamka. Si ndio hiyo? Si ndio hiyo? Wakimaliza hii maongezo kidogo kidogo, tumwambie apeane watu wake, wakae chini, wapangie Tinga retirement yake aende Bodo. Ndio awache William Samoei Ruto na naibu wake wakiendelea kuchapa kazi juu kazi ya nchi hii na pale wajiko wako wanaijua. Si ndio hiyo? Your Excellency, bila kupoteza wakati juu najua uko na safari mrefu. Ile umesema ni kweli maneno ya barabara. Your Excellency, kuna barabara 3 tulipewa kutokana na CSR ya hii barabara ya Keno Sagana Maroa Road. Barabara moja imeanzia hapa kwa DCC, imeenda mpaka Kimorori Shopping Center. Hiyo ingine iko pale chini tunaita Meteine, imeenda imesuguka kupitia Kaga Shopping Center, imetokelezea hapa Santa Mo kupakana na Kagia Road. Hiyo ingine iko pale Murang'a Teachers College kuingia Makuyu Girls na kupitia Siombo. Na hizo barabara 3 tukipewa zikiwekwa rami juu siko kwa contract hii ya hii barabara tutafurahia, na ninajua umesukuma na umetafuta pesa ndio hizo barabara zingine zifanywe. Hiyo ingine ya mwisho, Your Excellency, ni maneno ya maji. Maneno ya maji. Na Your Excellency, tumepakana hapa na Kadara iko na 70% and above water connectivity. Pia tuko na Kegumo ambaye pia iko na juu ya 70% water connectivity. Na one water service provider. Lakini huku Maragwa kwangu Murang'a South sub-county tuko 20 to 30%. Tumefinyiriwa na tumenyimwa maji. Lakini mbele ya wananchi hawa nataka kukushukuru wewe, President wa Republic of this Kenya. Nimekuja kwa ofisi yako mara mingi na ninachukiwa juu nimekuja kwa ofisi yako. Wewe ndio tulipatia kura
na tukakwambia shida yetu Maragwa ni maji. Your Excellency, endelea kusaidia watu wa Maragwa. Haa ni watu wako, hizi ni kura zako. Wamama wamechoka kwenda mutoni. Ile tumaji ingine kidogo ni ile tumechimba borehole. Lakini Your Excellency, nataka kusema tuko na Maragwa Dam ambaye tulipewa na serikali, ulikuwa ile ingine na bado tunaendelea 1 billion. Tukipatiwa mifereji ya kutosha, hiyo ni dam ambaye itatupea maji tukigojea ile ingine Maragwa 4. Na pia kwa tauni hii tukapewa ingine, na wewe nilikuwa nakuambia ninyenyekee pale tu kidogo kidogo. Hizo ndizo kidogo nione kama zitakuwa huku tuko. Wakati utakuja kuraunchi project na kucommission, ukicommission ile barabara, tuko na siwaleji na maji ya kunywa hapa na 1.2 billion. So Your Excellency, tunaona kunafanyika nini? Bora tuendelee kupea hizo funds maji. Nikikuja kwako tusaidie na maneno ya maji. Ndio wakati huo mwingine nikiingia kwa hawa, bado nikiwaambiria ni William Samoei Ruto, si mwingine, watakuwa sawa. Asante sana, Mungu akubariki. Ya maji ya Murang'a na mambo ya maji ya Maragwa. Na sababu hiyo msikuwe na wasiwasi, mpango ya damu yetu kubwa ya Maragwa 4 iko sawasawa, na hiyo mama wenu huyu mjumbe wenu amesema pia nitaipangia ili wamama wazihangaike mambo ya maji. Neguo, tumeelewana? Wacha nipatie Shege, mbunge wa Kandara. Huyo Shege Njuguna. Watu wa Kandara oye! Rais, sisi tunakushukuru kwa sababu mwezi uliopita ulikuja hapa Kandara kwetu, tukakuomba hospitali, ukatupe 100 million ndio hata sisi tujenge hospitali ya level 4. Tena rais, hiyo siku nikakuomba barabara kadhaa ndio sisi tuweke lami. Nataka kusema rais wetu ni mtu wa kusikiza watu. Hiyo siku rais ulinipe barabara 2 tukaweka na tutaweka lami. Rais, nikushukuru kwa sababu nimekuja kwako ofisi, nimekuja huko kwa ofisi nikakuomba utupe soko. Hii soko yetu ya Kabati, hiyo soko umetupe hapa hivi karibuni tutakuwa tukijenga hiyo soko hapa Kabati. Hiyo ingine rais nilikuomba ni hii barabara yetu ya kutoka hapa kuelekea hivyo kupitia Kavrek mpaka Kagia Road. Hiyo nayo barabara rais umetupe kabla mwaka ishe tutakuwa tukiweka rami. Ya mwisho rais, hiyo ofisi nilitembea ukanituma kwa waziri wetu wa maji kwa sababu hapa Keno tunaweka siwa. Nimekuja hapo umetupe pesa funding ya siwa hapa Keno iko, contractor amerudi kwa site anapea vijana wetu kazi hapa inaendelea. Ya mwisho rais, sisi tuko nyuma yako na watu wa maandamano usiwache wakuzie uoga. What you are, Mr. President, you are dealing with a group of people, a very, very unserious people with a very, very unserious agenda for this nation. Wasikuzie uoga. Wakikuzia uoga, hata hiyo talks, hata hiyo kuongea, hata hiyo kataa, tuko nyuma yako. Asante sana rais. Kena oye! Kena oye! Tareke nyora kane mwari gane iruo. Harambe! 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 Ndauga UDA ri. Ndamwihoya na gitio tugi atiriri. Karibu njamba itu ino. Neguo? Harambe! Haya, harambe!
Asa harambe UDA karibu jamba itu nema. Harambe UDA nimwendete jamba ĩno, nimwendete rais witũ William Ruto, nimemwendete. Wacha nisikie ngemi ya rais wetu William Ruto. Rais wetu ya kwanza, mimi nakushukuru sana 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 kwa sababu wewe umetujalia kama watu wa Murang'a. Murang'a is the only county in the Republic of Kenya ambayo iko na mawaziri wawili, Mheshimiwa Alice Wahome na yule Profesa Dongo wa fedha. Pia mimi rais nashukuru sana kwa sababu pesa yote ya Kenya umeleta hapa Murang'a. Mtu ya kuokota kodi ambaye ni chairman wa KRA anaitwa Mwaura ni wa hapa Kadara. Chairman wa budget wa pale bunge ni kijana yako anaitwa Dede Nyoro. CS wa pesa wa nchi ya Kenya ni wa hapa Murang'a anaitwa Profesa Dongo. Rais wetu, asanti sana kwa kujua watu wa Murang'a tunapenda pesa, ukatuweka hapo. Ya pili, mheshimiwa wetu rais, mimi nakushukuru kwa sababu you have refused to be distracted by the politics of maandamano. Rais wetu, you have focused, and I want to recognize ya kwamba umeteremsha bei ya fertilizer. Now fertilizer tutakuwa tunanunua 2,500 per bag. Mheshimiwa wetu, nakushukuru kwa sababu unaangalia majani yetu, unaangalia kahawa yetu, unaangalia maziwa yetu, na hayo yote itaweka pesa kwa mifuko yetu. Pia mheshimiwa rais, nakushukuru kama chairman wa budget, uliniagiza niweke pesa ya kutosha kwa sababu wale watoto wetu wanatoka university wapata internships over 10,000, utawapea kazi wale wana graduate katika serikali, na umeniambia niweke fedha ya kuwalipa a stipend of 25,000 every month. Pia nakushukuru rais wetu, ulinieleza kama chairman wa budget ile pesa ya Higher Education Loans Board ukaniambia nifanye maradufu from 15 billion tukaweka 30 billion. Pesa ya capitation ya watoto wetu wa JSS umenieleza nitoe from 15 billion, sasa iko 25 billion. Pesa ya masomo kijumla umenieleza niweke 650 billion. Rais wetu, hayo ndio maendeleo hawa wazazi wetu na my brothers and sisters wanataka. Na mheshimiwa wetu, nikimalizia, rais wetu, ukisikia Mau Mau, original Mau Mau ni kutoka hapa Murang'a na Mount Kenya yote. Na mimi naona kuna watu wanateza pale Nairobi, lakini rais wetu, haki ya nani? Haki wewe haziwezi wa kuchezea. Unajua juzi niliambia hawa watu wa maandamano, huyu sio wa mkate ya Bluebird na huyu sio wa Serelak. Hawakuona kama najua kile nasema. Wacha waende maandamano. Haki walikitembea, haki walikibia. Mnataka rais akanyagia hapo afinye watu wa maandamano? Na juu rais wetu wako hapa, wacha niwaulize. Na rais, usione kama nilikuwa nimeongea na hawa wazazi wangu na brothers wangu before. Wacha niwaulize usikize. So mnajua kuna kitu inaitwa dialogue. Ati wanasema tuzungumze kule Nairobi na wale watu ya mkate nusu. Nyinyi mnataka hiyo mnataka dialogue? Mnataka mazungumzo? Mumeambia rais awachane na hiyo mazungumzo? Wacha nione kwa mkono tuachane na mazungumzo. Kwa hivyo tumeambia rais wetu hata leo jioni waambie hiyo maneno ya kuongea imekwisha. Mnataka ikwishe? Tuendelee na maendeleo? Tuachane na maandamano? Rais wetu, ya mwisho, hawa watu ni wazazi wangu. Na kuna moja aliniomba kusalimia, moja tu. Kuja wewe mkulima hapa. Kuja, wacha akuje. Ameniomba na singekataa. Huyu ni mwenyeji wa hapa, aseme jambo moja peke yake. Asante mheshimiwa rais, sisi kama vijana wa Murang'a tumefurahi sana yenye umetufanyia na yenye umetutendea. Hatuwezi kukulipa. Umetutoa CRB,
umetuagusia bei ya fertilizer na umetupea hustler fund. Na sisi kama vijana tunasema tumekuletea buzi hapa. Iko hapa buzi na mahindi imekomaa ndio hii. Mahindi imekomaa. Na hatutaki kitu ile umetufanyia, tumefurahi sana. Na tunasema kama kuna mazungumzo, muongee na simu na huyo jamaa, mjue vyenye ataenda bodo, mjue minzi yenye ataenda nayo. Asante. Asanteni sana na Ngai amurathime mburi ona mbembe ici no cia munene. Asanteni sana watu wetu wa Murang'a. Keno nĩ inyuĩ mwaumĩra ũguo muone mũtongoria wa bũrũri atĩ mũtibangagwo. Si huyu rais alituambia hatupangwi ngui, wakajaribu kutupanga, walitupanga. Tukakuja hapa kwa hii kanisa, rais wakatupiga na tear gas, na wakapiga Wakristo na tear gas kanisani. Na rais akatuambia deep state na system itashindwa. Ilishindwa, haikushindwa. Sasa rais juzi umetuambia maandamano, fujo itakoma Kenya. Ilimekoma, haijakoma? Na nasikia rais umesema mambo ya handshake, mambo ya nusu mkate hakuna. Watu ya Kenya mnasema nini? Mnasema nini? Mnataka handshake? Mnataka handshake? Mnataka nusu mkate? Sasa rais amesema atakalia hawa watu kabisa. Awakalia ziwakalie. Na rais ukiwakalia, mimi umenipea maagizo. Kwa hiyo mazungumzo na wale umekalia, mwenye atajaribu kuinuka, mimi nitafinya, nifinye ili wajue handshake hakuna. Mambo ya uchaguzi tulimaliza. Mambo ya kutuambia inclusivity ni handshake hakuna. Mambo ya kutuambia ati tuzungumze tufanye audit ya elections, audit ya uchaguzi ilifanywa Supreme Court na ikaisha. Mambo ya cost of living, waingie kwa shamba, rais awape fertilizer, walime, unga iteremke bei. Ndugu watu wa Keno, mumekubali? Niwafinye nisiwafinye? Nifinye nisifinye? Rais, niko na amri ya wananchi wa Keno na mlima Kenya na Kenya mzima. Mambo ya nusu mkate hakuna. Mambo ya handshake hakuna. Mambo ya kujaribu kuinua kichwa pale, rais wakalia kabisa. Na mimi nitakusaidia. Mwenye anainuka nitajua mahali nifanye nini? Asante, Your Excellency, the President of the Republic of Kenya, William Samoei Ruto, na his deputy, tunamuita Regathe, together na area member of parliament wa Maua, together na member of parliament wa pande ya Kandara, wananchi wa Murang'a, hoye! Hoye! Aliamaro na William Ruto, gwoko igoro. La kwanza, tumkaribishe rais katika Murang'a County. Sisi ni mashabiki sugu wa serikali ya UD. La pili, Your Excellency, ulituambia mambo inahusu NHIF. Hapa Murang'a tumepatia 20,000 households kadi ya NHIF ya Kang'ata Care. Si ndio? Basi msijali, mwaka inakuja serikali ya Murang'a tutaongezea ifike 30,000 hiyo kadi. Si hapo ni sawa? La pili, Your Excellency, umesema mambo kuhusu hospitali ya Kenneth Matiba. Ukasema utaongeza pesa. Sisi kama county ya Murang'a tuko na contractor ready. Ukileta hiyo pesa tunaanza hiyo hospitali immediately. Si ndio? Hivi sasa tunalipa 1.4 million every month juu ya hii Kenneth Matiba Hospital. Diposa tunataka tutengeneze hiyo hospitali isaidie wananchi wa Murang'a. La pili, Your Excellency, kazi ya county government katika masomo ni masomo ya chekechea ECD.
tumeanza mradi under community program ya kutengeneza ECD zetu zote zikae kama academy. Hivi sasa tumetengeneza 126 ECDs. Inshallah Mungu akisaidia tutafanya another 300 ECD katika new financial year. Watoto wote katika Murang'a County Your Excellency ni watoto 42,000 wenye wako ECD. Hivi sasa wanakunywa uji bila kulipa hata shilingi moja. Ni oroama. Eti oroama. Your Excellency, sisi katika mambo ya ukulima tuko county ambayo imeanzisha minimum guaranteed return ya wakulima. Na kuelezea wakulima wa milk, hivi sasa tuko na 20,000. In the next 1 month, nitafikisha hiyo namba ifike 40,000 farmers hapa Murang'a. Sini sawa? Na wale wa maembe ambao wametoka hilo wa Murang'a, tutaendelea na hiyo mradi wa kushikilia wakulima wa maembe, na very soon tuta introduce sorghum farming pamoja na road grass, ili watu wa huku chini wawe na vitu zingine ambazo zinawapatia pesa. Your Excellency, pia mambo kuhusu maji. Umesema ya kwamba utasaidia watu wa Kenya wapate maji. Sisi tutakuwa tunakushikilia pande yetu. Tushaanza pande ya Kambiti mahali inaitwa Maragwa Ridge. In the next 2 months, maji tutafikisha pande ya Kambiti town, na wewe ukipush mambo ya Keno tutasema asanti. Si hapo ni sawa? La mwisho, Your Excellency, mambo inahusu maendeleo. Tumekuwa na program inaitwa Smart City ambayo inaweka rami for the first time. County government inatumia pesa ya wananchi kuweka rami. Hapa Maragwa tumeweka Maragwa town pale pa police. Hapa pande ya Kandara tumeweka Kabati town. Basi msijali, hii mwaka nitaweka Keno town hapa. Hiyo ni kumaanisha lazima tufikirie wananchi wenye wanaishi katika urban areas. Lazima tufikirie wanabodaboda ambao wanatumia barabara zetu ambazo ziko katika our urban areas. For the last 10 years, tumetumia pesa nyingi without kuweka rami hata moja. Sisi tumeamua we shall change, tuweke rami, na apart from Keno town, tumeplan pia kuweka katika Shiombo market, na pia la mwisho, Your Excellency, kuna ile inaitwa Industrial Park, ile ambayo muko na Moses Kuria mnasukuma. Pia tumeamua tutaiweka pale area ya PK ili hao wananchi wasaidike. Itapatia vijana wengi kazi, na sisi tutasukuma katika program zetu. Your Excellency, tuko na program nyingi. Hata hapa Murang'a, Your Excellency, ukiwa na bibi afikishe miezi 7, tunampatia 1,000 aende antenatal care, na wakati wa kupata mtoto tunamuongeza 2,000. Idea, Your Excellency, tunataka wamama wa Murang'a waende antenatal care. Mama asipatie mtoto kule nyumbani, apatie katika public facility. Na pia, Your Excellency, tuko na mchoro wa kusaidia vijana. Very soon tuta launch Murang'a Youth Service. Niseme karibu, God bless you, na sisi ni watu wa UD. Asante. Gaine mwega na hende ciothe no tunyitirire rais witu ni ithuĩ twamuheire kura mena Rigathi wa Gachagua. Rigathi ni njamba itu, ni tukũmũnyitirĩra nigetha heke gĩtĩo thirikari-inĩ na bũrũri-inĩ. Mimi rais uliniambia nifanyie hawa wananchi kazi. Nimekuwa nikiletea kina mama pesa kwa vikundi, na nimekuwa nikiletea watu matanki. Andũ a gũkũ nĩ mũrenda ngeithi kana ngeithi twarwo Inoro? Nĩ mũrenda ngeithi kana ngeithi twarwo Inoro? Nĩ inyuĩ mwaikirie kura mũkiuga mũrenda Dr. William Samoei Ruto? Nĩ mũkwenda maranĩrie na kĩmondo kĩu? Rigathi wa Gachagua aramainĩire aramera atĩrĩrĩ, mũndũ ta ũyũ ũngĩkwaria mwĩtaga kamũ ti kũina nyinaga. Asanteni sana na Mungu awabariki. Asante Mheshimiwa Rais. Andũ a Keno mũrĩega, Mwathani agocwo. Rais, mimi sina mengi kwa sababu najua masaa yameenda sana, lakini ningetaka kukushukuru kwa sababu ulisahau kuambia wananchi kwamba wewe ulikarabati mambo ya elimu
Manake walikuwa na wasiwasi sana kwamba watoto wa grade 6 wangeenda secondary school wakaangaishwe na wale watoto wengine. Asante kwa kamati uliounda. Asante Rais kwa sababu ya mambo mengi sana ambayo umefanya pamoja na yale mengine uliosema pale. Na kitu kingine ambacho ningetaka kukuomba ni kwamba hii town ya Keno iko katika 2 constituencies. Upande huu ni Maragwa, upande huu ni Kandara. Na ndio maana umeona hata wabunge walikuwa wanabishana kama ni nani atazungumza mwanzo. Rais, kama kutakuja ukarabati wa kutengeneza maeneo mpya ya kuwakilishi bungeni, tugiena wanaidhiwe na constituency karetwo Keno na Kavati gakona mujumbe wa Kavati yega hau na toido tuongerereke. Na kwa hivyo Rais, mimi sitazungumza mengi. Karibu tena na tena, na mimi naendelea kumtafutia Governor Kang'ata wa Barua pesa kule Nairobi. Muobe moigua auga haha besha icio auga Kang'ata wa Marua ndiye ndimwethagira Nairobi. Thengio muno, burathimo muno. Kuna mambo governor huyu amesema hapa. Hapa PK tunajenga County Aggregation and Industrial Park. Nimemwambia Kang'ata atoe 250 million, nitamuongezea 250 million, tujenge pale county aggregation, mahali kutakuwa na storage, mahali kutakuwa na cold room, tutaweka vifaa ya processing, tutaweka vifaa ya value addition, ndio tuhakikisha kwamba kwa ile mazao yenu munapata mapato zaidi. Mimi nataka niwaulize pia watu wa Murang'a. Watu wa Murang'a mnanisikia? Nataka mnisikize kwa makini. Tuko na special economic zone. Tulikuwa na special economic zone 2. Moja pale Athi River na ingine Dongokundu kule Mombasa. Mimi nataka niweke special economic zone ingine hapa Murang'a. Tunaelewana? Na ni mahali ambapo tutaweka pesa ya masomo ya watoto wa Kenya, kwa sababu masomo ni muhimu, inatuletea usawa. Mtoto wa rais na mtoto wa mama mboga wako sawa wakipata elimu. Tunakubaliana jameni, watu wa Kirinyaga? Negwo, tunakubaliana? Ya pili, tukakubaliana ya kwamba lazima tushughulikie kilimo, na njia ya kushughulikia kilimo ni kuhakikisha kwamba kilimo inalipa pesa kwa mkulima na inatusaidia kuzalisha chakula tuweze kuondoa njaa katika taifa letu la Kenya. Mimi nawashukuru wakulima wa Kenya. Ile mbolea mlikuwa mnanunua 7,000, tumeteremusha bei. Imefika 3,500 this year. Mimi natangaza nikiwa hapa vile nilisema juzi. Sasa tutatoa kutoka 3,500 mpaka 2,500. Ndio wakulima wawe na uwezo ya kuzalisha chakula. Tunaelewana jameni? Negwo kana tigwo? Tunaelewana? Mimi nataka niwaambie ndugu zangu watu wa Kirinyaga ya kwamba wale watu ambao wanasema ati kuvaa sufuria kwa kichwa ndio bei ya unga itateremka chini, wale wanataka kupimwa akili. Nikuulize wewe mtu ya hapa Kagio, ati uweke sufuria kwa kichwa ufanye maandamano, bei ya unga itashuka chini? Sio? Ni ujinga kubwa sana. So mimi nataka niwaambie tutashikilia wakulima wetu, na sio wa chakula peke yake. Nimekubaliana na waziri wangu Alice, watashirikiana na gavana wenu. Maji ambayo tuliweka Dhiba Dam, tulisema tunataka kuongeza shamba ambayo tutazalishia mchele by 10,000 acres, na tuko na pesa ya kusaidia, ndio tutengeneze mifereji, tutengeneze canals, ili Mwea hii ambayo inajulikana, Kirinyaga ambayo inajulikana kwa kuzalisha mchele, tuongeze mazao ya mchele by another 10,000 acres, kwa sababu sasa tuko na maji ambayo tumeshughulikia hapa katika Dhiba Dam. Nyinyi watu wakulima wa hapa Kirinyaga mtafanya bidii, mtatuzalishia kusalisha hii mchele ndio tuwe na chakula, tuondoe aibu ya njaa. Na mimi nataka niwahakikishie tuko na mbolea ya kutosha, na nitahakikisha kwamba hiyo bei nitaangalia tena. Nataka niende nipime, nivalie miwani, nione kama hiyo bei inaweza kushuka, si ndio? Ama namna gani? Vile vile
tumekubaliana ya kwamba lazima tupange mambo ya ajira ya hawa vijana. Vijana muko? Vijana wa hapa Kagio muko? Vijana wa Kirinyaga muko? Tumekubaliana, mimi narudi hapa Jumatano, on Wednesday. Mimi nitakuwa hapa kuanzisha mpango wa low cost ama affordable housing. Kwa sababu katika mpango yetu tulisema tunataka kutumia affordable housing sufuria kwa kichwa ndio bei ya unga kwa sababu masomo ni muhimu, inatuletea usawa. Mtoto wa rais na mtoto wa mama mboga wako sawa wakipata elimu. Tunakubaliana jameni, watu wa Kirinyaga? Neguo, tunakubaliana? Ya pili, tukakubaliana ya kwamba lazima tushughulikie kilimo, na njia ya kushughulikia kilimo ni kuhakikisha kwamba kilimo inalipa pesa